bientôt dans la douceur. Il y a un endroit qui bon que nous et par la voix et par la voix nous pouvons les voir car les faits nous entendent si les faits pour nous préparer dans et pas. Oh oui, bientôt dans, oh oui, la douceur, nous rencontrerons si c'est dit, au bientôt dans, oh oui, la douceur, nous rencontrerons si c'est dit, oh oui, bientôt là, oh oui, la douceur, nous rencontrerons si c'est dit, oh oui, bientôt là, oh oui, la douceur, oh oui, nous rencontrerons si c'est dit, oh oui, nous chanterons si sa mélodie de bénédiction, nos esprits, les sentis de nos vies, pas un soupir pour les bénédictions. Oh oui, bientôt dans, oh bientôt dans la douceur, nous rencontrerons si c'est que, oh bientôt dans, oh oui, la douceur, oh oui, nous rencontrerons si c'est que, oh oui, à notre nous offrirons le dommage pour les glorieux des ton amour et les bénédictions constantes. Oh oui, bientôt dans, oh oui, bientôt dans la douceur, nous rencontrerons si c'est dit, oh bientôt là, oh oui, la douceur, oh oui, nous rencontrerons si c'est dit, oh il y a un pays au-delà des étoiles, oh il y a une cité où il y a et si nous sommes fidèles, nous dirons la bien. Oh oui, alléluia, dans la cité où l'agneau est là. Oh oui, dans cette cité où l'agneau est là. Et dans cette cité où il y a
l'évangile est si beau pour moi. Vos prophètes sont venus dans le monde. Amen. Amen. J'ajoute, je prends Romains 14, verset 4. Warumi 14, mstari wa 4. Romans chapter 14, verset 4. Naomba mfuate kwa makini. Romains 14, verset 4. Nasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Qui es-tu toi qui juge un serviteur d'autrui? S'il se tient debout ou qu'il tombe, cela regarde son maître. Mais s'il tiendra debout, car le Seigneur a le pouvoir de l'affermir. Tel fait une distinction entre les jours, tel autre les intimes d'un jour, que chacun son esprit une pleine conviction. Amen. Amen. Mungu amebariki sana. Amen. Et Dieu vous bénisse richement. Amen. Tunaendelea na ile injili yetu ya mfupi ambayo tulianza Jumapili iliyopita, inaitwa Va voir ton frère. Sasa uende umuone ndugu yako. Natoka kusoma katika Biblia, nasema kama ndugu yako alifanya kosa, uende umtete. Nasema uende umuone. Nasema kama anakuitika, kama alifanya ile kosa na rectify, Biblia nasema kama ulimpata ndugu mzuri. Na kisha katana unamleta nini kukanisa. Ishafikia kwa watu ya kuleta kukanisa, maana yake kumwazo kule hakuwaka ndugu. Kama alikuwa ni ndugu, habezi fikia mpaka kukanisa. Utamalizana kule mna rectify, unampata ndugu. Amen. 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 Mungu amebariki sana. Amen. Leo pale tunaanza kumuuliza sana nabii. Juu tulisoma ni Biblia, leo tunaanza kumuuliza nabii Branham. Tamwambia Fred Branham, tuambie sasa namna gani ya kwenda kuwaona wandugu. Ndio. Tunaweza kusema ndugu alifanya kosa, ifanye ndio nimuone mimi natimiza maandiko. Sasa namna ya kwenda kumuona ndio namna gani? Ndio maana ya sisi kukuwa na nabii katika kizazi hiki, unatuonesha utaratibu wa kutembeza mambo yote. Amen. Mungu amebariki sana. Amen. Ndio. Jumapili iliyopita ndugu Branham akasema kama unambeba ule ndugu, unaenda wewe kwenda kumuona, hakusikia, unachukua ndugu wa pili, akishamikubali, maana pale unampata ndugu na pale mambo yanaishia hapo. Hakuna tena vya kusema wala kumwambia mtu mwingine. Ndugu Branham akatuambia aseme kama ndugu yako alifanya kitu, kama alifanya kitu wala hakufanya kitu, hauna nini droit ya kwenda kumsema. Uko na droit ya kwenda kumuona, hapana kwenda kumsema. Akasema wale wanaenda kusema wa ndugu na wadada, ndugu Branham aliwapatia jina. Kuna jina ambalo tulisoma Jumapili, akasema ni acide sulfurique. Ndio. Acide sulfurique anasema ni acide toni mwatu ya acide unamwagia kunguo inalunguza nguo yote. Ndio vile ndugu Branham alita wa ndugu kama na wale. Lakini anakuwa kama ni acide sulfurique katikati ya kanisa. Ndio. Mungu amebariki sana. Amen. Je, tuko pamoja? Amen. Ndio, tumusome ndugu Branham, tumuulize sasa namna gani ya kwenda kuonya wandugu wala kutembelea wandugu ambao walifanya kosa. Ndugu Branham anasema kama alifanya kosa wala hakufanya kosa, hauna droit hata siku moja wala dakika wala sekunde moja kwenda kumteta ndugu. Hapana. Kia kufanya ni kwenda kumuona. Sasa namna ya kwenda kumuona ndio namna gani? Utakuja sasa mimi ndio shemase wako watakusemeka pia kugonda alifanya kosa. Unavunja na utaratibu. Ndugu Branham anasema unafanya kumuona na nini na mapendo. Sasa maana yake wandugu wakati wanaenda kuonya bandugu, hamrudishi kwa Kristo, maana yake tunaangalia kwa sasa moja anaenda kumuonya bila mapendo. Je, tuko pamoja? Amen. Wala ule ndugu nyoa anaenda kuonyewa, yeye ni mpagani. Tu kama ni mpagani hawezi kumbadilisha sasa. Mimi kama ni mtoto wa Mungu, ndugu Branham akatuonyesha kama ni mtoto wa Mungu anafanya kosa. Hata kama hakuna mtu onyesha pia kumuona, anasikia ndani yake biko na mshije. Biko na nungunika, anasumbuka. Sasa mtu mwingine anakuja kumuona, sasa anasema merci Seigneur. Anashukuru tu mtu mwingine anakuja kumuona. Ndio. Jua ni baada yeye kufanya ile kosa, nisikia yuko mwenyewe kunungunika sana. Anakuwa mzito. Tumuulize ndugu Branham. Tu connais toutes choses. Assez unajua mambo yote de 1962, paragraphe 29. Frère Branham dit ceci. Et lorsque vous parlez les uns des autres et que vous dénigrez un autre chrétien ou quelque chose comme cela, vous souvenez-vous, faites du mal à Dieu. Amen. Amen. Ase wakati unasema mabaya ya ndugu mwingine, uko na mteta mwingine Mkristo mwenzako, uko na mkosea ndio nani Mungu? Haumkosee ndugu yako, wala ukosee kanisa, wala ukosee doctrine, uko unamkosea Mungu. Sema alifanya. Sasa kama alifanya bali kwambia uende kumsema wala uende kumuonya.
Yeye akishafanya unaenda kumsema, wewe ukishafanya hakuna unaenda kwa kusema. Ile mambo inafanyika sana sio tu kwa watu wenyewe waamini ujumbe, sio tu kwa poro. Mtu amemessage kama anafanya kosa. Australia yote tayo. Alifanya. Meba hapo sasa anafanyika hakuna unyana juu. Hakuna unyana juu watu. Je, tuko pamoja? Amen. Acha nipatie ushuhuda iliyo hai. Mtu wa mpagani asiamini message. Tunasema mpagani namna gani? Jua aamini imani pamoja nasi. Ndiyo. Mimi mporo. Anaimba mambo za kigospel. Hapa resamani ndio banamtetea kwa mitandao ya YouTube. Nasema kama bali mbamba bwana yake alikuwa akifarakana kule na bibi mwingine. Sasa bakamletea ule dada ile nini? Ushuhuda. Walikuwa nataka ule dada baachane na nini? Na bwana yake. Unaweza si dada aliwajibu, ni mpagana aamini ujumbe. Nasema wakati nyinyi baba wenu wanafanyaka kule amusema, sasa Mungu nataka mie nifanye je, tufanye divorce na bwanangu. Hatutaachana na yeye. Ndio jibu nyali baba. Sasa hatutaachana na yeye. Mu mariage sio kufanya tu ile voile, sasa ndio mariage piko vita, kufanya na kushuka. Hii vita ni yangu mniachie. Kama nitamsamehe nimsamehe, kama sitamsamehe bila niangalie. Ndio. Nasema huyu dada kosa shaka kusikia kwa ujumbe me iko mpagano. Je, tuko pamoja? Amen. Ndio mpagano wake mwenyewe. Ndio alimsema sana, sema Yesu unaona ulikuwa kana mcheka Mike Kalambai. Wakati waliachana na bibi yake, unaona na wewe na kutokea. Tutuona na wewe akufanya. Ni kuachana naye, ni malaya. Yeye alibambia wazi wazi. Sasa hapana. Mu mariage sio kupata tu ile voix. Ni vita, maana ni kazi. Kama vile ndugu Branham atuambia Jumapili, asema mu Kristo nayo ni nini? Ni vita. Ni vita. Ni experience, ni kazi. Ndio. Ndugu Branham akatuambia tena Jumapili, wakati unamsema mabaya ya ndugu yako uko na gashe nini? Experience yako. Ndio. Ukishangaje experience yako maana ustahili kwa nini? Mkristo. Ile position ya Mkristo au ustahili. Je, tuko pamoja? Amina. Ni ndugu Branham yuko anasema vile. Ndio. Jua hapa hakuna vingine vyote vya kusema isipokuwa wenyewe Branham alituletea. Ndio nabii wa kizazi. Amen. Wa kizazi. Na tunaamini sisi wote kama neno linakujaka kwa nani? Kwa nabii. Neno linakujaka kwa pastor, neno linakujaka kwa adoption, neno linakujaka kwa bishop, neno linakujaka kwa padiri, neno linakujaka kwa bwana yako. Frère, vile unampendaka na neno linakujaka kwako. Neno linakujaka njoo kwa nani? Kwa nabii. Na hiki kizazi chetu tulipata nabii ambao neno likuja kwake. Amina. Ndio tuko namuuliza sasa utaratibu ya kwenda kuonya ndugu. Njoo gani? Anatuambia kwamba wakati unasema mabaya ya ndugu yako, wakati unamsema huko maki pale wewe dada na wewe dada Mungu unamteta ndugu mwingine. Hata kama alifanya ile jambo. Kisha unaendelea kumteta uko unakosea njoo nani? Mungu. Haumkosea ule ndugu unakosea? Mungu. Haukosei kanisa unakosea? Mungu. Je, watu wanasemaga hii fasi wewe? Hata wasemaga ile fasi. Mimi ninabii wa kizazi ndio kuna rekebisha, iko na corriger. Kuna sahihisho ya makosa ya kizazi. Yasema mara mingi sana sisi watu tunakuwa benye makosa ndio tunakuwa nafanya kosa bila kujua. Sasa ndio kwa maana Mungu akupenda tubakie ba ignorant, watu wenyewe basijue. Atupenda kutupatia mjumbe na ujumbe wa kurekebisha makosa. Sasa pale tuko namuuliza, anasema wakati unasema makosa ya ndugu yako Mungu anamteta. Surtout badala ndio wanafanyaka ile kitu sana. Wewe mu Australia wala mu dunia ya sasa. Hii kizazi kia laudikia sio tu dhambi ya badala. Ndio kwa kusema Jumapili. Ndio. Tunasema kama hii dhambi inakuwa ni dhambi ya bandugu, ya bandugu na. Bandugu na boy. Mimi zamani nilikuwa ni badala ndio walikuwa wanafanya dhambi ya kutetana. Namwambia ndugu, dada mimi nakuja kwako nisuke. Sana mtie pale mumikulu sana unaanza kusogonyeza kuambia. Unajua sasa mafulani. Fulani alifanya. Alifanya yake tena alifanya. Ni badala bali kubenye? Si ndio vile? Ndio. Sasa leo inakuwa ni banduku ndipo kunafanya dhambi ya badada. Frere kijua wazi. Kama ndugu alifanya, haukufanya, hauna droit hata siku moja ya kwenda kumteta. Amen. Kia kufanya ni kwenda kumuona. Sasa utaenda kumuona ndio namna gani na mapendo. Mungu atusamehe sana. Amina. Tunaendelea. Frère Branham dit ceci. Eh bien, vous pouvez parler de moi autant que vous voulez, mais laissez mes enfants tranquilles. Nasema ndio mnaweza kufanya, mnanisema mimi vibaya, mnanisemea wala mnanisengenya. Mimi mwache watoto wangu nini na uhuru. Na uhuru. Ndio kwa tumsema kwa mzazi wote mwenye anapenda watoto yake. Hakuna mzazi mwenye anapenda wakati mtoto wake anagonjwa. Hakuna mzazi mwenye anapenda mtoto wake aumie. Anasema si mimi ndio ningegonjwa nibeba tende mgonjwa mtoto wangu akue bien. Ndio vile mzazi mwenye kuna mapendo na watoto yake anakuwa. Ndio. Je, tuko pamoja? Amen. Frère Branham anasema wakati mnaweza kusema mabaya juu ya yeye mnamchambula, mnamsemea vya mbaya, mimi muache watoto wake mzuri.
Mniseme na mimi ya mubaya, mimi mwache watoto yangu mzuri. Ndio. Mseme mabaya ya adoption, mimi mwache waamini wa adoption mzuri. Ndio mapendo ile. Ushakuwa mwele kiwango ya vile ya kuonana si wote kama tu mu egalite. Mangi pale deja Kristo anakuja kuchukua nini kanisa. Je, tuko pamoja? Tumuulize ndugu Branham. Il a dit, et c'est vrai, je préfère que vous me preniez, que vous me fouettiez, que vous me battiez, tout, mais ne faites pas mal à mon fils qui est là derrière. Amen. Ndugu Branham anasema mimi ningependelea muweze kunikamata, munipige, munichambule, mfanye vile vyote vile vinyo mnataka juu yangu, mimi msinifanyie mtoto wangu kia mubaya ule yuko kule nyuma. Ndio mzazi ule. Ndio kazi ambayo Kristo anakuja kutufanyia sisi hiyo. Akaitika, wanampiga kwa msalaba, wanamtemea mate, wanampatia mavinegre, vitu vya mbaya tu. Usiwaze kama ilikuwa ni juu ya mtu mwingine. Ilikuwa ni juu ya watoto yake. Amen. Sio juu ya watu wote, ni juu ya watoto yake tu. Amina. Ndio alikubali kubeba ile makosa. Yes. Alikubali kupigwa juu ya watoto yake. Amen. Ndio mapendo ambayo ndugu Branham alikuwa nayo juu ya watoto yake. Sasa mzazi nao vya kweli kweli anapaswa kuwa na mapendo ya hivi. Amen. Kama ni kanisa ya kweli kweli unapaswa kuwa na mapendo ya vile hiyo. Au usipende masemi mabaya ya ndugu yako na huko pale. Banaanza kusema mabaya ndugu yake, mimi najua ndio vile anakuwa ni wa kimwili sana. Sasa wewe ni wa kiroho unasikiliza vya kimwili tu nini? Kama wewe wa kiroho acha kusikiliza vya kimwili sasa. Mungu atusamehe sana. Amen. Je continue. Est-ce que vous aimez les prophètes? Amen. Unampenda nabii? Ndio. Il est dit, non. Il est parti de moi. C'est hapana, ni sehemu yangu. Ule mwana wake, si ndio? Ndio. Eh bien, c'est ce que Dieu reste pour nous. Amen. Amen. C'est hivyo ndio Mungu anasikia kwetu. Vous voyez? Et c'est la seule manière que Dieu peut amener ses enfants à l'aimer et à croire en lui. Amen. Amen. Basi ndio namna pekee wala njia pekee ambayo Mungu anaweza kuleta watoto wake bampende na bamuamini. Maana ni yeye kwanza ndiye anaonyesha mapendo wako. Kisha na sisi tunampenda na tunamwamini. Amen. Je, tuko pamoja? Ndio. Hakuna mtu anampendaka Kristo wa kwanza hapa. Yeye ndiye anaonyesha mapendo kwanza. Ndio. Kisha na sisi tuko obligé sasa kwa nini mapendo hata. Il faut tuko obligé na sisi tumpende. Na tunaimba hata na mwimbo, mimi watu hawajua maana ile mwimbo tunaimba. Nampenda Yesu kwani alinipenda kwanza na kununua wokovu wangu mtini mwa Kalvari. Watu wanacheza na mwezi. Wewe unampenda Yesu kwa kuwa alikupenda kwanza. Sasa watoto ba Yesu hawapendaki, wewe ndio nini? Kapo hapo. Wakubasengenya. Wewe ndio 7 news. Si 7 news unapishana kwa news ya national ya nani Australia. Kama mambo yanafanyika, usipende kusikilia kwa mwingine, wewe ndio ubisikilie kwako. Huko 7 news. Maki 7 news na frere 7 news. Mpasha habari. Frere Branham anatuambia kama ni vya kweli ule ndugu alifanya kosa, wala kama akufanya kosa, wakati ushabisikia kwa mwingine mtu, mkatazia kwanza ule mtu uende muonye na ndugu. Hapana uende kumsema. Kama alifanya akufanya uende umuone. Hapana kwenda kumsema. Ukienda kumsema unakosea nani? Mungu. Sasa ni mara ngapi leo watu wanakosea Mungu? Kwa telefoni wanakosea Mungu. Facebook wanakosea Mungu. WhatsApp ndio siseme, free network wanakosea Mungu. Instagram ma status bado wako na poste kwa vitu vya mzuri, inakuwa ni poste kwa vya kutetana. Kama sikia ndugu fulani alifanya kile kitu unamchunga sasa. Utamwambia kuseta sio utamwambilia. Unasema uko unamkosea ule ndugu, kumbe unamkosea nani? Mungu. Ninapima na mmoja unasema sio mimi. Wakati uko unasema mabaya ya ndugu yako, uko unamkosea nani? Mungu. Hapa sasa tunaikala saa hizi mkanisa yani bangapi wao wanakosea Mungu huku nje. Kupitia tu mitandao. Mungu aturehemu sana. Que Dieu vous bénisse. Amina. Je continue. Le Branham dit ceci. Et il a dit, ayant simplement foi en lui et croyez en lui, Dieu accomplira la chose. Oh là là, c'est tout aussi simple. C'est juste comme 1, 2, 3. Lisons quelques passages des Écritures maintenant et passons
directement à la prière pour les malades. Amen. Anasema njoo hivyo kisi inakuwaka ni viko vitu viko rahisi sana, ni moja mbili tatu. Anasema tusome katika nini maandiko ili tuweze kupita kwa maombi. Sio kujapita kwa maombi, tutaomba baadaye. Ndio. Mungu aturehemu sana. Na tola nyingine citation ya Frère Branham inaitwa l'influence. Yaani influence anasema ni nani? Shawishi. Mwa hii predication ya Frère Branham anasema bishawishi ya mambo ya mubaya vinakuwa na nguvu sana kuliko bishawishi vya vitu vya mzuri. Na wanasema ile kitu hata mu proverbe bazee ba zamani kama uko unasimulia hata na batate hapo wanasema ile mambo kila mara. Sema mbuzi ya mubaya waifungani karibu na mbuzi ya yule mbuzi ya mubaya iko na nguvu sana ya kuharibisha ile mbuzi ya mzuri. Tomate ya mubaya ukishetia karibu na tomate ya mzuri inaozesha zote. Njoo ile Frère Branham anasema katika influence. Anasema kitu kia mubaya hakiwaki karibu na kitu kia mzuri kitaribisha ile mambo yote. Tumsikie ndugu Branham de 1964 paragraphe 100. Frère Branham dit ceci. Vous voyez, il y a une autre chose que nous devons savoir. C'est munaona piko ingine jambo moja ambalo tunapaswa kujua na kutambua. Peu importe combien Dieu vous a béni, vous n'avez pas le droit de réprimander les oins de l'Éternel. Amen. Aseme kuko jambo inaisha bateri Fred tuchomekea na kuchaji. Ase haijalishi vile kisi Mungu anaweza kukubariki, hauna na droit ya kuweza kureprimander wala kutombokea wala kukua ni kutoa mamlaka juu ya nini? Ya watakatifu wa Mungu. Sema mimi ndio boss mkanisa, mimi niko na droit ya kusema hata kama Mungu alikubariki kwa kile kiwango, hauna droit ya kutombokea mtakatifu wa Mungu. Hata kama unalipaka dime ya mingi mkanisa, hauna droit. Mungu aturehemu sana. Mambo kama na haya mumazaibu hapa migusi yake. Ndio shagusia kwa ule mtu mwenyewe anakuwa anatosha mafuta ya mingi mkanisa atakimbia. Na hatapata tena. Juu nini maendeleo yao abiko base juu ya kufundisha watu juu ya royaume ya Mungu. Ni nini matumbu zao. Ndugu nabii wa kizazi anasema hata kama wewe Mungu alibariki sana. Sisi wote tunakuyaga kwa wako tukopeshe mafuta wakati tuko mtenge. Hauna droit ya kuweza kumtombokea mtumishi. Hauna droit ya kuweza kumtombokea mtakatifu wa Mungu. Kia kufanya ni heshima. Amen. Na mapendo tu basi kunaisha. Mungu aturehemu sana. Il est dit vous n'avez pas le droit de réprimander les oins de l'Éternel ou de dire quelque chose contre eux. Asema hamuna droit ya kuweza kutombokea watakatifu wa Mungu, haijalishi uko na baraka za mingi. Haijalishi wewe ulibarikiwa sana, wala uweze kusema vitu vya mbaya kuhusu wao, hapana. Hauna ile droit hata siku moja. C'est vrai, c'est Dieu qui s'est occupé. Amen. Sema ni kweli ni Mungu ndiye anapaswa kunini kufanya jambo kama na hayo. S'ils sont à réprimander, ce sont ses enfants, laissez-les tranquilles. Amen. Kama ilijalishi kuweza kuwareprimander na kukorriger, freni batterie ya nani ya computer ndio iko kushika. Je continue. Asema c'est Dieu qui peut les faire. Maana ni Mungu ndiye anapaswa kureprimander na kukorriger, wala kusaisha wala kutombokea mtakatifu wake. Hapana wewe ndugu. Je tuko pamoja? Amen. Msilale kama unasikia usingizi unashimama. Tungaliki mu introduction iko 10:45. Na mimi mkiwa mnakula mwisho kushiba. Faut tukule na kiroho na bio. Amina. Mungu atusaidie sana. Je continue. S'ils sont à réprimander, ce sont ses enfants. Laissez-les tranquilles. Vous n'êtes pas censés à les faire. Vous voyez? Aseme kama isazi kuba réprimander na kuba corriger na kusahisha watakatifu ya Mungu ni kazi ya nani? Ya Mungu. Wewe hauna droit ya kufanya ile na ile yote tunapaswa kumwachia Mungu ndio konsanse wa kufanya hiyo kazi. Tilia. Paragraphe 101, il est dit ceci. Et lorsque vous dénoncez les péchés des gens et que vous leur dites qu'ils sont en erreur, que vous dites sortez, n'ayez pas d'aller au ciel sur base d'un système dénominationnel. Amen. Asi wakati unaenda kusema dhambi unadenonce, unasema dhambi za Mkristo wala dhambi za mtu fulani unaenda kuzisema wewe. Ndugu Branham anasema nini? Aseme wewe unaenda kumsema ule mtu unamuonesha kama yuko makosa au unamchambocha unamdenigre unamshusha mbele ya watu. Anasema wewe na wewe uko na caché l'experience yako ya kwenda nini mbingu unakuwa msysteme ya nini akimazehebu, le système dénominationnel. Na mazehebu siko naenda mbingu. Mbingu hii ni hapa kwa mbingu mbili. Hapa kwa kweli mbili. Kweli ni moja.
kama ba madhehebu wataingia maana sisi hatuta. Kama sisi tutaingia maana yake boya hata. Ndio kama tunapaswa kuachana na mambo ya madhehebu. Mungu aturehemu sana. Amina. Inabiwa kizazi anasema kama hauna na droit ya kuweza kumreprimande mtakatifu wa Mungu, haijalishi huko tajiri namna gani, hapana. Ile utajiri yako haiwezi kutuogopesha. Mungu aturehemu sana. Amen. Je continue. Tuko na répéter tu pale kwenye tuliachia Jumapili. Je promets, Messieurs, nous voudrions voir Jésus. Il est 1963, il est 1957, paragraphe 37. Frère Branham dit ceci. Mais si quelqu'un essaye de faire quelque chose, tout en commettant néanmoins des erreurs, et que vous ne faites rien, tenez-vous alors tranquille à ce sujet. Amen. Asema wakati mtu anafanya nini makosa, iko anafanya makosa, na wewe haujui jambo ya kufanya juu ya ule mtu, anasema pale wazi kukaa nini kimya. Tenez-vous tranquille à ce sujet. Ils sont en train de sauver des âmes malgré tout. Alors, qu'est-ce qu'ils font? À eux, ils combattent la chose. Amen. Asema mtu anaweza kuwa iko fasi fulani, iko kama iko na ubiri, wala iko natangaza injili, watu wako naona ile kitu ni makosa vile siko naitangaza. Wewe pale unaanza enda kumtetea, unaanza kumsema kwa watu wengine. Pale na Biblia anasema kama hauna na droit ya kwenda kumsema vile. Unapaswa kubakia nini kimya kwa ile sujet ya vile. Juu ya nini malgré iko makosa yeye. Sasa mimi yuko na sauver nini maame mwa ile injili. Yeye anaishi mu makosa. Ndio namna gani ile kitu wanasemaka sana kwa madhehebu. Aseme mtakuwa ni kilalo cha kuvusha wengi. Pako watu ni bilalo. Yanaweza kumevangelize mnazania ule ndio wa kiroho sana mkanisa. Kumbi hata hayaanza aka. Mungu yuko anamtumikisha yeye anakuwa kinywa tu kwa kupatia nini pengine watu sauti. Wewe na ile makosa yako unasema fulani mimi nikusadike fasi moja na mtu fulani. Angalia ni mwenye makosa. Kwanza ndio mhubiri. Angalia alifanya hivi tena alifanyaje na hiyo unafanya tena hivi. Wewe uko unabakia nini pale ya kwenda kusonga mbele na injili. Ndio pale ndugu Branham anasema pale ya kuangalia makosa ya mtu ya ule mwenye na injili. Yuko napana injili, yuko na ubiri. Wewe angalia vile vyenye yuko nafundisha kwanza. Sasa ndio pale ndugu Branham anaturudisha nyuma, mreflexion à notre vie, sasa kuweza kuchunguza katika maisha yetu. Kusudi ukuwe mhuduma wa injili. Unapaswa kuwa ni mtu ambao ulikuwa kwanza prepare. Je, tuko pamoja? Amen. Ndugu Branham tuambie hapa Jumapili moja ya kwamba kusudi uende kujenga nyumba, engineer kusudi uende kujenga nyumba anapaswa kuwa anajua kusema nini? Baitidia badopsio ta Bernard frère, mkumbuki tulisema hapa nabii. Kusudi ukuwe mhubiri, ukuwe engineer, ukuwe mason, unapaswa kujua kufanya nini? Kusoma plan. Unapaswa kusoma plan ya Mungu. Na plan ya Mungu après le salut au Golgotha. Akatupatia vizazi 7 vya kanisa. Sasa vizazi 7 vya kanisa iko nasema biko naisha wakati gani? Sio ile tunaweza kufuata Jumapili juu ile masenti sene na vingine vyote. Ndio. Sasa iko naisha wakati gani? Wakati kitabu cha senti kiko mu mikono kwa wakombolewa. Na tukoona ya kwamba tuko na kile kitabu leo. Si ndio vile? Ndio Frère Branham anasema kusudi wewe kuwa nani hapana maso. Niko terme anasema ya mzuri kusema kuwa nani? Hapana engineer frère. Yuko engineer na ule mwingine anakuwa anasoma plan. Hapa msalimu anasema kwa design, anakuwa tu na design plan naenda. Mimi anakuwa pale engineer sasa kuanza kujenga. Mimi kusudi kwa ule design, uwe designer ule mako unapaswa kuwa amezira capable ya kusoma ile plan. Ndio pale Frère Branham yuko anasema kama ndio bahubiri. Kusudi kuwa mhubiri wa yeye, unapaswa kuwa amezira ya kusoma nini? Message. Kama huyakuwa amezira ya kusoma message na kuelewa, acha kuhubiri watu wenyewe hawayaelewa. Mungu awabariki sana. Amen. Ndio pale kwenye nabii anasemea hapa tena ya kwamba mtu anaweza kuwa yuko naishi mu makosa wala alifanyaka kosa. Mimi watu pale ya kusonga mbele mwingine nyumba yuko napewa, banaanza kufanya nini? Kujirefere ndio kumakosa. Toko kuna jirefere kumakosa, kumbe wengine bako napata nini injili kule wanasonga mbele. Wote tabakilia pale na kwa nini? Kilalo kyao na kutokuendelea. Je, tuko pamoja? Amen. Frère Branham dit ceci. Alors, qu'est-ce qu'ils font faire à eux? Ils combattent la chose. Asa ni jambo gani wanafanya watu kama na hao wanakuwa wanaanza kupiganisha sasa hiyo jambo. J'aimerais plutôt être trouvé en train de commettre une erreur et que de me tenir à l'écart en train de crier amen. Na Biblia inasema sasa mimi naweza pendelea nijikutanishe sasa niko mwenjili niko na evangelize sasa niko na evangelize mkosa niko nafanya kosa pale ya kukua kando kando niko na sengenya bali niko nafanya nini injili.
Sasa ningependelea nikuwe kando, nikuwe sehemu, nikuwe mkampanye d'evangelisation, niko na evangeliser. Sasa zingine niko na evangeliser mu makosa sijui kusoma ile plan. Mais pale akukua pale mimi sasa niko pale mie, pale nende kuevangeliser, wala nende kusoutenir œuvre ya Mungu, na kwa sasa pale niko na sengenya pale watu wenyewe wanafanya kazi ya Mungu. Ndio pale na Biblia niko nasema wako na combattre la chose, wako napiganisha kitu. Sio kusema sasa watapia na kisu mabunduki, mazazi yote tunokea mpia. Ile effect ya kuwa pembeni wako na sengenya kazi ya Mungu. Ndio napiganisha nini ile jambo. Je, tuko pamoja? Ndio. Frère Branham dit ceci. Critiquer, il est dit, et critiquant ceux qui essayent de faire quelque chose, malgré tout, certainement, très bien. Philippe a dit, viens et vois. Amen. Asema na kwa sehemu pale biko na singenya, pale wenyewe wanafanya jambo kama na hayo, haijalishi hayo mambo yote. Philippe aliweza kusema, njoo na ukajione. Pale hakukuwa tu pale wako na sengenya, wako nasema, wako nafanya, banafanyaka biko hivi banamwabudu Branham, kuja wewe mwenyewe ujione. Ndio vile Filipo anaweza kuambia mtoashi. Anasema njoo ujione. Viens voir. Wewe mwenyewe kuambilia mnakuwa na vya bongo? Ya bongo. Si hapo tunaamini kama absolute wetu ni frère Branham. Wenye Branham alisema ndio wenye tuko nao vya kuletea nini kanini? Amina. Sasa baadhi wa kusikilia Biblia nasema kama absolute Branham maki Branham ndio nani Mungu? Je, hapo Branham ni Mungu? Hapana. Hapa Mungu wetu wa kuabudu ni nani? Ni Yesu Kristo. Na Branham ni yani yakini kinywa cha Mungu. Amen. Ndio pale Filipo aliwaambia sasa muje mkajionee nyinyi wenyewe. Filipo kupika tu akamwambia asema hapana wewe Filipo bila kujua ni mwana wa Andre. Sema huyu ni mwana gani unyo anafika na nijua huyo. Asema onani Mwisraeli ambayo ndani yake hamuna taka yoyote. Filipo akafika na mimi pale automatically. Amen. Jua anaona mtu mwenye anaweza kugundua benye yeye iko. Amen. Amen. Je, tuko pamoja? Ndio. Mungu abariki sana. Amina. Il dit viens et voir, c'est Dieu qui connaît. C'est une bonne chose, viens voir. Ensuite dis ce que tu as à passer. Amen. Amen. C'est mini jambo ya mzuri Dieu kajione na kisha useme vile mwenyewe ulikuwa na wazia juu ya hiyo mambo. Je continue. Je prends la citation du frère Branham de 1957 et puis Jésus vit, à ce qu'il a Yesu akakuja. Hapa nitaviomba mfuate kwa makini sana. Frère Branham dit ceci. Ils ont commis beaucoup d'erreurs. C'est walifanya makosa mingi. Tout récemment, les journaux ont écrit dans les Macro et Macwell, lorsque cet homme était assis dans ma réunion là, et Minneapolis, certains parmi eux, M. Peterson et les autres sont venus me dire qu'il était dans la réunion. J'ai dit, cela ne fait aucun doute, mais vous n'avez jamais correctement examiné vos articles. Vous disiez, c'est A.A. Allais qui a écrit ce livre. C'est A.A. Allais n'avait rien à faire avec cela dans ces cas. Si c'était une grosse erreur, je crois qu'il y a beaucoup d'erreurs dans le reste. Amen. Après qu'on a semia juu ya huyu ndugu person ambayo alikuwa enda kukusanyika pamoja na ndugu Branham siku moja kwa makutano, akaweza kusoma kitabu cha ndugu Branham akasema kama Mungu amo nini makosa. Kisha mwisho pale akakosa nasema hii makosa sio ndugu Branham mwenyewe anaweza kusema maana ni écrivain new ale ndio anaweza kufanya ile makosa. Ndugu Branham anasema kama ale alifanya ile makosa katika ile kitabu, maana kama ile kitabu mtakuwa nini makosa ya mingi. Mimi hamkuwa kosa yoyote. Ilikuwa ni juu ya nini banaweza kumjije na bado hawajakuja kumsikia. Ndio pale ndugu Branham alituambia Jumapili kama mnakumbuka, Musa Shalom d'affaires. Asema nani Rebeka ambaye alikuwa ni bibi ya Zakayo. Rebeka aliweza kumwamini nani? Yesu Kristo baada ya yeye kuona kazi yenyewe Yesu alikuwa anafanya. Bwana yake akakuwa yuko anamteta nani? Yesu akakuwa anamteta nani? Bibi yake ambayo ni Rebeka. Akaanza kuwa anamteta. Ndio ndugu Branham akasema ni jambo ya mubaya sana kumteta mtu wala kumhukumu mtu baada ya kumsikia. Ndio hapa ndugu Branham anasemea kama banaweza kumhukumu huyu ndugu ale juu ya nini aliweza kuandika kile kitabu na bado hawajasoma. Anasema mwenye kitabu mko makosa ya mingi juu ndio alikiandika. Ifo kwanza mnamsoma mumsikilize ndio mjue kama mko makosa au nini? Hapana. Hapana kwanza kumjije mtu na bado hujamsikia. Ni jambo ya mbaya sana. Je, tuko pamoja? Amen.
Frère Branham dit ceci. Il a dit, dans ce cas, si c'était une grosse erreur, je crois qu'il y a beaucoup d'erreurs dans les restes. Ma critique masimango ya mingi sana. Ils ont commis beaucoup d'erreurs. Walifanya makosa mingi sana. C'est juste, mes frères, je préfère être trouvé sur le champ de bataille en train de commettre des erreurs plutôt que de critiquer des hommes qui essayent de sauver des âmes pour Dieu. Amen. Amen. Tu problema sema ni kweli ule ndugu alikuwa na merite makritiki za mimi. Ila sio mzuri, mimi ningependelea nikuwe niko mkazi, niko mshamba ya bataille. Niko peut-être niko na evangeliser, niko na ubiri, niko nafanya makosa mwele mkuhubiri kwangu, niko na sauver bantu. Mais isipokuwa nikuwe pale niko na critiquer wale watu wenyewe wako nafanya kazi ya nini? Ya Mungu. Kitu kia mbaya sana ni kukritike kazi ya nani? Ya Mungu. Ibrahim iko nasema. Ndio. Tukani upende kusudi bingie mzuri. Anasema hivi. Mes frères, je préfère être trouvé sur le champ de bataille en train de commettre des erreurs plutôt que d'être un critiqueur des hommes qui essayent de sauver les âmes pour Dieu. Amen. Amen. C'est baada ya kuwa mtu mwenyewe kuna kritike wale watu wenyewe kuna essay, kuna jaribu kuleta nafsi kwa Kristo, bora nikuwe niko mkazi, mimi niko nafanya nini ko? Bora ufanye kosa. Bora upigane kule nje, bora uliiba. Pale ya kuwa mtu mwenyewe kuna kritike kazi ya nani? Ya Mungu. Uko mtu mwenyewe kuna tete matakatifu ya Mungu, uko mtu wa mbaya sana kuliko yule mtu mwenyewe unyaliiba. Kuiba alifanya nini ko? Akisharudisha ile kitu kuna nafasi yake binai. Acha nipatie mfano leo hai. Mimi naleta telefoni yangu natia pale. Frère anakaa anakamata na beba hiyo. Akishanirudishia ile telefoni maana anasalijua, anakuwa justifié binaishana na alifanya kosa mkuiba. Ndio. Si ndio vile? Sasa wewe unatoka unaanza tena kukritike njoo. Asema unajua mtu fulani alifanya hivi, unaambia alifanya hivi, unaambia unafanya hivi, unamkritike, unamtangaza fasi hiyo. Kusudi wewe kuwa sanctifié, wewe justifié kwa ile point. Frère Branham alipanda kumlima kamata manyoya ya nini? Ya kuku. Anasema kusudi wewe justifié ni kukamata, siona kama pale mlima kama ile manyoya unatuliza. Inaenda kunendo, wewe kama ile manyoya tu uilogote, urudishe fasi moja, parce que kama ngine atapotea. Ndio unakuwa justifié. Wewe unakuwa na critiquer, usijue vile. Wewe unajaliiba, alifanya kosa. Anarudisha ile telefoni kwa mwenye naye. Anakuwa justifié. Anakuwa kama vile wewe unakufanya nini? Kosa. Wewe unakuwa na critiquer. Ndio sio kama ni kazi ya Mungu wenyewe pale. Ni grosse erreur. Wewe jiulize tu manyoa. Linyoa ni watu wanajipuliza watu linaenda mtakimbizana nayo. Linyoa tu ni mwana ya kumbe. Mtakimbizana na sasa nakwambia ukamate manyoa unapanda kwa mlima. Unapuliza zinaenda. Ndio vile iko sawa sawa na mtu mwenye alikritike ndugu yake kusudi asamehewe. Ndio nabii anasema ni mzuri kukuwa unafanya kosa baada ya kufanya nini kukritike wenyewe kwa unafanya kazi ya Mungu. Wala kukritike matakatifu. Wala kukritike ndugu yako na dada yako. Haijalishi kama alifanya kosa, hauna droit ya kumsema. Wewe ufanye nini? Umuone. Va voir ton frère. Amen. Namna ya kumuona ndio namna gani na mapendo. Amina. Hapo naanza kujitapa. Sisi ndio tuliaminiana message frère ya Kongo. Sisi tuliaminiana message Kinshasa frère hapa ile yenu ya Sanga. Sanga tena village. Ku village. Sisi tuliaminiana message ya Bukavu. Mnaona Bukavu frère? Mnaona Bukavu? Kenos tabernacle frère. Mimi naaminiana message ya Lubumbashi mimi naaminiana message. Ushambulia vya vile utanirudisha kwa Kristo. Kuya ndio na mapendo. Ndugu tuombe Mungu. Nilisikia hivi na hivi. Biko je, ase ndugu hiyo mambo ilinifikia. Mungu akubariki sana kwa kuja kuniona. Sasa hivi vitu havitanifikia tena, binifikia na nikanungunika sana kwa kile kisema binifikia. Mshaomba Mungu mnarekebishwa na wale ndugu, unamrudisha kwa Kristo. Pale ya wewe kwenda kuna mtangaza. Mimi nilikuwa najua. Watu wale aminiaka message ya sana ndio vile wanakuwa bakimwili. Sasa wewe wa kiroho sasa unafanya nini kumsema na wewe? Hapa ninaambiwa kizazi kuna rekebisha makosa. Message ya Uvira frère. Inakuwa hivyo hivyo. Sasa message yenyewe ya mzungu ya Kinshasa wala ya Australia. Ya Amerika ku Branham Tabernacle. Message ni moja. Sasa mambo ni banani ba kusoma ile pla. Bahubiri ndio wasomee watu pla ya Mungu. Amen. Basha kusomea watu pla ya Mungu namna ya kutembeza mambo. Amen. Kwenye watu biko hapawezi kosa nini makwaro. Sasa namna ya kutengeneza ndio gani? Amen. Amen.
Mungu atusamehe sana. Amen. Branham anasema sasa ningependelea niko mshamba. Champ de bataille, sio shamba ya kuiko na lima. Ni shamba sasa moja ya evangeliste. Ni shamba sasa moja anaenda kutangaza injili fasi fulani. Analipa tiketi yake, mavyo yake, anaenda kuhubiri kama ni Afrika, kama ni wapi muwazini ne. Niko kule vile anasema niko mkazi ya Mungu, niko nafanya nini kosa. Ndio vile ndio anasema angependeleea kuiko nafanya kosa baada ya kuwa mtu wenyewe kuna kritike wenyewe kunafanya nini? Kazi ya Mungu. Amen. Baada ya kuwa mtu wenyewe kuna kritike mtakatifu. Ona kritike dada yako, ona kritike ndugu yako. Frère Branham alisema unamkosea nani? Mungu atusamehe sana. Amen. Naona tuko pamoja. Ndio. Je continue. Je mnampenda nabii? Amen. Il est dit ceci. Critiquer il dit critique des hommes qui essayent de sauver des âmes pour Dieu. Qu'est-ce que vous faites à ce sujet? Frère Branham dit il est dit, paragraphe 66. Frère Brett, que Dieu vous bénisse, messieurs. Asema ule ndugu, asema Mungu awabariki ndugu, yani Bwana. Je vous assure, cela exige qu'on soit un vrai homme pour accepter qu'on a tort. Amen. Amen. Anazungumza na ule ndugu. Sasa wewe unaweza ulifanya kosa na wewe. Kusudi na uitike kama ulifanya kosa. Ni exigence moja hivi. Vipi kwa wengine hawaitikaki? Sema wewe unaamini message juzi, mtoto wa juzi kwenda kwa kule dimanche ukio kunionyesha kama nilifanya kosa, anakataa. Ndugu Branham anasema kama unaona itika kama ulifanya kosa, maana unaonyesha kama uko ndugu wa mzuri. Ni Frère Branham yuko anasema ndio. Anasema Frère Brett, que Dieu vous bénisse. Maana ndugu alifanyaga nini kosa? Si que Dieu vous bénisse, Messie, c'est Mungu akubariki Bwana. Je vous assure, cela exige qu'on soit un vrai homme pour accepter qu'on a tort. Amen. Amen. C'est kwa kuitia kwanza kama na wewe ulifanya kosa, ni exigence, ni obligation moja, ni nguvu moja hivi. Yeye anakufanya uitike kama ulifanya kosa. Ndio lazima ndio washa kufundisha kisi ya kuonya ndugu. Sasa ndugu alifanya kosa, ifanye nende kumuona. Sasa unaenda kumuona ndugu aseme mimi nilifanya vile, wapi mimi na wewe uliniona wapi? Sio tu kama tuko makosa zingine. Mtu mwenyewe alifanya busharati. Biblia inasema nini? Nasema ni kama njia ya nini? Ya meli, bato muma. Ni kama njia ya nini? Ya nyoka kuliji? Njia ya nyoka kulijoka kama nyoka lipita. Hautajua kama bato lipita hapo. Ile inaonyesha kama ilipita kwa watu, tunaona watoto wanaanza kwa ni vya kwenda nifanyaka. Tunaona watoto banakuwa huko. Je, tuko pamoja? Huko mtu anaweza kuniletea nani akila kusema sasa unajua ndugu fulani alibebesha mimba. Sema alibebesha mimba, okay. Sasa unajua bibi mwenyewe alibebesha mimba. Sasa mimi namjua ni dada fulani. Sasa ile haina kazi yangu. Nione muone pastor. Sasa hapana mimi nakwambia sinaona kwa kana ubiri. Sasa unataka nifanye nini? Wewe ndio unajua kama nibebeshana. Wewe ndio muone afanye mwenyewe kanisa napasha nani kumsaidia. Tuakorogana na ule ndugu asema hapana mimi siko naweza utanijibia. Ndio vile nifanye nikujibie. Tu mbona unaniletea mbona unataka kunikosa kwa na yeye kama nibebesha mimba. Wewe mwenyewe wakati ulijua alifanya kosa, wewe ndio muone, umlete kwa nini? Kwa Kristo. Ndio. Akisharekebisha, kurekebisha ndio gani? Ndio pale kwenye panakoka mambo sasa. Mfate hapa ni vigumu yeye mtaelewa, mnisamee. Ndugu Branham anasema hivi, nishampatia mfano ulio hai. Kama uliiba telefoni ya mtu na mrudishie ile telefoni maana unakuwa justifié. Unakuwa nini? Justifié. Sasa mtu mwenyewe alipewa mimba wala mwenyewe alipana mimba kule vile. Si mtoto anazalika pale tayari. Basi yule mtu kusudi akuwe justifié, maana yake arudishe ile mtoto kwa baba yake wala kwa mama yake. Sio vile. Ndio pale kwenye ndugu Branham anafundisha nini mariage c'est un problème ancien. Ni mambo yanayohusiana na nani na Mungu? Na Mungu. Sasa ni Mungu mwenyewe ndio kujaji wa ile mambo. Ndio. Je, Mungu anafuata mzuri? Ni Mungu ndio anajaji ile mambo. Mimi kwa yeye sasa na kanisa iko na cha kufanya. Mtu kama na vile kuna cha kufanya na kanisa. Ndio. Na kufanya na kanisa unapaswa pia kuomba nini? Kanisa masaba jua nani alichafula reputation ya nini? Ya kanisa. Mimi sio kusema na kama yule mtoto anamrudisha. Atamrudisha namna gani na kumzaa? Wewe unalipa telefoni, alipa gari ya benyewe, alipa kitu kia benyewe, rudisha kwa mwenye nako ndio anakuwa nini? Justifié. Hapana frère, munisamee, tunaenda siku ngoja tafuta telefoni mkanisa mimi ndio niliivaka. Sasa usilete ile telefoni ya benyewe kupatie nani? Ndio kwa justifié. Je, Mungu anafuata mzuri. Ndio vile na Biblia yangu inatufundisha mambo. Ndio. Ni vya vigumu sana mimi ndio message yetu tuliamini. Frère Branham anasema nafasi kwenye tulishakuwa ndio kwenye watu wanakusanga mkichwa. Sasa mimi siwezi kuamini hivi. Mimi si tunaviamini tu. Amina. Hiyo ni bieto. Ndio. Watu wanakuza mkichwa sasa ndipo hivyo namna gani? Sio mimi nipo justifié kwa nirudishe, si watanicheka kama mimi ndio nakuwa kurudisha, hakuna mwenye atakucheka. Ndio.
Tutamsikia ndugu mmoja hapa, baba yake alikuwa ni pastor mu makutano wa Amerika kule, Frère Branham alikuwa anamzungumzia. Ule ndugu akatoa kaenda kuoa Mkatoliki. Sisi tunaamini kama tunapaswa kuoana si benyewe. Ndio. Yeye akaenda kuoa Mkatoliki. Baba yake akajua kama mtoto wake alifanya ile kosa, akaenda kumuona. Anasema mtoto wangu ukiwa kulomba nini kanisa masaba kukosa nyo ulifanya ndio uharibisha reputation. Na yeye mwenyewe tushakufundishwa hii masiku yote. Tunaamini wewe unajua. Ndio. Anasema papa mimi siwezi kufanya hivyo, ndio watanicheka. Mtoto akakataa, siwezi kufanya hivyo. Mimi nikisema tu pale mkanisa sasa mnisamehe mnayua dada fulani yule nyinyi mnaona alikuwa Mkatoliki mwenyewe ni mpatie mimba na hivi tu unaishi naye. Ndazia wapi? Mtoto akakataa. Babako na yeye mwenyewe alifanya. Anasema sio kusema sema jua yuko mtoto wa pastor, mimi nakupendaka sana mimi nitaishia hapo hapana. Alimwambia vile usio nakatana vile nitatengeneza utaratibu wa nini wa maandiko. Babake akamletea mtu mwingine wa pili. Wewe ndio muone na wewe. Akakataa. Mtu wa tatu. Akasema jambo tulete wapi kanisa. Ndio vile maandiko yanasema mshafika kukanisa hivyo sasa mnadeclare kama anakuwa mpagani. Siku ya kumleta sasa kukanisa ndugu kule vile deja mapigo yanaanza kumpika. Alivimba mguu, tumbo na vimba anaacha kutapika, anatapika vitu vyenye habine. Akasema hata hii ni ile kosa yenyewe nilifanyaka, ilikuwa tu nirekebishe mbele yangu. Alikuwa obligé. Bako mkanisa hiyo wanapigia baada ya Kristo, mtoto wako anatafuta kukufa. Walimleta mkanisa akasema hapana. Nilifanya kitu kwa nini? Ngumu. Bali nionya, bakanionya, ndugu funanisha kunyonya, papa ngoja kunyonya, mimi sikufuata wenyewe bali niambie. Sasa kile hapa mimi naona njia yangu ya kukufa ndio alifanya nitengeneze na kanisa. Yeye kusema tu pale anaanza kusema tu vile, nasikia anakuwa pia. Mguli na kusema sio ulikuwa unataka kujua wewe moya. Tutamsema ndugu Branham ndio wanasema. Haijalishi kama uko mtoto wa pastor au mtoto wa mhubiri, kama ulifanya kosa unapaswa kuapply venye neno ya Mungu inasema. Amen. Je, tuko pamoja? Amina. Jambo kama na hili lifanyika hata kwa Malawi. Mtoto wa pastor anapana mimba. Wengine wanasema sasa kama ni vile pastor stahili ya demisione. Sasa sio mambo ya pastor. Mfuate ndio nani? Mtoto. Sio mambo ya pastor. Hapana. Mfuate ndio nani? Mtoto. Hata pastor ya demisione wengine wakatoka wakafanya nenda kufanya hapo kanisa sasa pastor akataka kudemisione mtoto wake alifanya mimba. Sio vile. Utaratibu ya kufanya nini? Ya kutembeza mambo. Ndio. Ni mtoto ndio akufuata. Akiwa kurekebisha, arume msamaha kwa ile kitu yeye alifanya. Ndio. Na kama alifanya mambo ya mimba wala alipana mimba wala alioa nje, nikukia kuomba msamaha nini kwa kanisa na sirudili yake tena. Amen. Amen. Ni kama liba kitu kia benyewe, anapaswa ukirudisha. Mungu atusamehe sana. Amen. Mimi hapo sio kusema sasa kama alifanya vile vinafika vinishia hapo. Frère Branham anasema mariage ni problem ya tangu zamani. Ilianza kama mwedeni. Iko na mambo ndio na Mungu hapana tena na kanisa. Akishaomba msamaha na kanisa si tuko obligé. Amen. Uko obligé umsamehe. Ndio. Uko obligé, ni obligation. Hapo kumsamehe, ndio kumsamehe bila hiyo. Na ufunge kile usiambie kwa mwingine mtu. Ndio. Usisemake tena kwa mwingine mtu yoyote. Ndipo ni ndugu Branham yuko anasema Les Hébreux chapitre 3. Anasema hivi, wakati unaenda kuoa mwanamke ambaye sio tena bikira, unaenda kumuoa unajua yuko na watoto wawili wala watatu. Kisha unaitika kama utafujika ile aibu yake. Maana wenyewe walioa wenyewe biko bikira au utakuwa unasema ulioa bibi yako iko bikira. Julitika. Usiambie mtu wote aseme hapana, sio unajua mbona nyie mlioa mzuri. Mimi nilioa bibi yangu kwa sababu na watoto wawili watatu. Alikuwa na watoto bali usiambiake mtu bila wakati ulitika tutamjustifie. Funga kile usiambiake mtu yoyo. Sio unaambia mtu yoyote ile mambo. Una kritike nani? Mungu. Unakosea nani? Sasa ni wangapi leo wanafanya makosa? Juu ya nini hawasome nabii? Frère Branham anasema ile kitu. Ndio. Wakati tunakubali tu anasema dada mimi natafuta kuoa. Mimi haijalishi vile wewe unyosha kupitia, mimi nakujustifie. Ndio. Mimi naitika. Baki automatiquement pale unapaswa kufunga kinywa usiambiake mtu yoyote na usisemake fasi yoyote. Sasa tunaona bibi yangu sasa kwake inanitijwa alikuwa kashazara bongo ya funga kinywa sio unasema tu vile unamkosea, Mungu haustahili kukuwa tena Mkristo. Ndio. Ndio pale kwenye bafrele ba mingi walombaki msamaha kwa bandugu. Aisha yeye alifanya kosa bila hata naomba msamaha kwa bibi yake. Sema yeye naomba msamaha satanizo wewe. Ulimkosea. Wakati ulitika unamjustifia unapaswa kufunga kinywa. Na mtu yoyote asibijua. Na mtu mwingine usisemake hata mbele ya watu. Je, tuko pamoja? Amina. Utaratibu wa nabii.
Amen. Hakutaka tufanye makosa ya zamani. Ndio kwa maana wakati alipewa ufunuo ya mihuri 7, anamwambia uende kufundisha. Wakati alikuwa kufundisha sasa akatuambia ile maneno ya kile kitabu cha mihuri 7 akasema ni watakatifu. Na ufundishe watoto wenu wasirudilie makosa ambayo nyinyi wazazi mlifanyaka. Lakini piko makosa ambayo wazazi walikuwa wanafanya. Ndio mnaambia akasema tusirudilie tena. Kwa kufunua mihuri 7 tutakuwa maneno ya kile kitabu na tunapaswa kutembea na maneno ya Mungu vya kiroho. Hakuna tena kufanya makosa ya zamani. Hakuna kuangalia tena mu retroviseur. Wakati unatembeza gari unaangalia huko nyuma unafanya nini? Unagonga accident. Unafanya ajali friend. Ndio. Watu unatembeza unapaswa kuangalia forward. Bwana mimi nilifanya hivi. Mimi fulani Mungu anaweza kuniokoa mimi nilikuwa utakosea, hautapata mibaraka ya Mungu. Unajilimite wewe. Amina. Hautadumu katika neno. Mungu aturehemu sana. Amen. Tungaliki na moto. Ndio. Nishakupatia secret wakati unasikia usingizi unaanza pia unashima? Nasema. Wana unakuwa sa Fred Daniel. Wakati alikuwa asikia usingizi anatia kulonge. Inaluma. Wakati inaluma vile hata sinzia tena. Nasikia huko inaluma hakuna kusinzia tena. Amina. Mungu atusamehe sana. Amen. Je continue. Oui. Frère Branham dit ceci. Il a dit, celui qui cache il a dit, mais lorsqu'on est en erreur ou qu'on ne veut pas accepter cela, excusez-moi, j'avais sauté quelque chose. Il a dit, j'ai beaucoup confiance. Oh, c'est ici. Quand on a tort, il faut accepter. Amen. C'est wakati uko na kosa unapaswa kufanya nini? Kukubali. Mais watu wengi wakubaliaki sana. Watu wengi wakubaliaki. Alifanya kosa anataka kujidefend. Frère, ulifanya hivi na hivi sasa unasaulika kama na ulifanya hivi na hivi. Mimi nilikia kukuonya wewe kwanza. Sasa unaanza kunirudishia sasa na ulifanya hivi na hivi. Itia kwanza makosa yako. Amen. Mimi watu wengi wakubaliaki kosa. Ndio kosa yetu tuko nayo kama kizazi chetu. Ndugu nilisikia kama ulipigana kule, wewe ulipigana na bibi yako juzi. Wewe ndio niko naona kwanza ule ulipigana leo. Hapana kusema na mimi nilipigana na bibi yangu juzi. Watu ulifanya kosa unapaswa kuitika. Na ukishaitika pale maana unakuwa na nini? Na 90% ya nini ya msamaha. Ndio ulitika kwanza kosa. Ndio. Il est dit, quand on a tort, il faut accepter. J'ai beaucoup confiance en un tel homme. Amen. Asemi na kuwa na nini na confiance ya mingi sana kwa mtu mwenye anakubali kama alifanya nini? Kosa. Quand une femme est en erreur et qu'elle accepte cela, j'ai beaucoup confiance en elle. Amen. Asema wakati mwanamke yuko mkosa na anaitika ile kosa, mimi nakuwa na confiance ya mingi sana ndani ya ule mwanamume. Maana kila mtu sana anaweza ambia bibi yake vile sasa. Wakati bibi yako fanya yuko na kosa na anaitika alifanya ile kosa, unapaswa kuwa na confiance sana ndani yake. Ndio. Unapaswa kumpenda sana zaidi. Mungu awabariki sana. Amina. Nikiamaajabu sasa hawaitikaki kosa. Ndio shida. Na bandugu nao hawaitikaki kosa. Frère Branham anasema kama ndugu anaitika kosa iko na confiance na ndugu ya vile. Na bibi naye kama anaitika kosa maana anakuwa na confiance na bwana yake. Maana kama ulifanya kosa pana kufijika, sema unarekebisha. Mungu atusamehe sana. Amina. Naona mnaikana kimya sasa inakuta sana badada. Si hii message sio tu ya badada tunasisi kwa sababu sema ndugu anasema na badada. Kama dada alifanya kosa anaitika, ule anakuwa na confiance sana na bwana yake. Hapana kufijika. Asi alichosema atanichekia kama mimi ndio wa kimwili sana, mimi ndio siaminiani. Nani alikwambia? Sema mrekebishe. Amen. Na inampatia confiance ya mzuri sana ndani ya bwana yake. Je continue. Mais lorsqu'on est en erreur et qu'on ne veut pas accepter cela, celui qui cache son péché ou le couvre ne prospérera pas. Amen. Asi wakati uko mkosa na unakatala kuitika ile kosa, inasemewa kwamba ule mwenye anafichika dhambi zake hataweza kuendelea. Amen. Zambi unapaswa kuweka wazi hapana kufijika. Wakati unafijika hutaendelea kama. Unapaswa kuonesha nini? Wazi. Mimi nilifanya hivi. Nisamee. Mimi nilifanya hivi, nilikosea fasi fulani, nisamee. Ukishasamehewa mnaendelea mtaprospere mzuri sana. Ndio. Je continue. Frère Branham. Celui qui confesse ses péchés trouve miséricorde. Amen. Ase ule unyana akiri dhambi zake anapata nini? Rehema. Yeye anasamehewa. Si vous êtes en erreur et que vous le reconnaissez, levez la main pour dire
prier pour moi frère Branham. Amen. Amen. Asi wakati uko makosa na unajua kama ulifanya ile kosa unapaswa kuinua tu mkono unasema uniombee na mimi ndugu Branham. Sasa hapa ndugu Branham hata tuombea leo alisema kuomba zamani. Amen. Amen. Sisi baada ya kumaliza hii injili ndio tutaweza kuweka mikono juu kusudi tuweze kuombewa ili Mungu aweze kutusamehe makosa yetu. Na tuchasema kama tufanyaje makosa tunamfanya Mungu kuwa mfanya bongo. Juu sisi wote tuko wenye makosa. Ndio kwa maana aliacha enzi ya baba yake pia kutufia sisi wenye makosa. Ukisema kama wewe ufanyaje kosa, wewe unafanya Mungu Mungu. Unafanya makosa swate mkuanza, mumawazo unafanyika makosa mingi sana. Mkuzungumuza ndio usiseme. Mkutembea tu usiseme. Mkutamani usiseme. Tunafanya makosa kila sana kila dakika. Ndio kwa maana kila mtu yuko culpable. Nasema kama nifanya makosa. Ndio kwa maana wakati tunaomba tunapaswa kuinua mikono yetu juu. Tukionyesha kwamba sisi wote tuko kwenye makosa, Mungu aweze kuturehemu. Hapana kusema mimi ndio ninastahili. Mimi ndio niliaminiaka message tangu wakati fulani, haiko vile. Mimi ndio bibi ya pastor. Mimi ndio bibi ya shemase, bongo yako. Sio vile. Ya kufanya ni kuonyesha kama sisi wote tuko kwenye makosa, Mungu turehemu. Tustahili. Je continue. Que Dieu vous bénisse frère. Amen. Un autre juste avant la prière. Que Dieu vous bénisse, madame. Amen. Oui, que Dieu vous bénisse pour ici. Hapa naanza kubariki sasa wale wandugu na wadada ambao waliinua mikono ili waombewe juu ya nini ya makosa. Je continue. Je peux sauter là-bas pour gagner du temps. Narudia pale pia kukomboa muda. Il est dit ceci. C'est tourner vers le nord. C'est kugeukia nini kaskazini. Il est du paragraphe de 1961, paragraphe 30. Frère Branham dit ceci. La Bible dit que parce qu'ils n'avaient pas cru les deux hommes, Caleb et Josué, calmera la foule. Biblia inasema kwa sababu hawakuweza kuamini Josué na Caleb, ile ikaweza kunini kukalme, ikaweza kushusha nini kasirani, yani kolere ya nini ya ile kundi la foule. Maintenant, il y a 10 ans, ils voulaient savoir. Asa palipita miaka 10 walitaka kujua. Présenter les pentecôtistes tous les autres et ainsi de suite. Et il est asa palipita miaka 10 wale palitokea wale pentecôtistes na bengine kadhalika. L'un d'eux a dit, moja kati ya wao wakasema, eh bien, maintenant nous irons là auprès de ce groupe important et que je crois. Et nous laisserons le Saint-Esprit continuer à nous conduire. Amen. Aseme mimi nitaenda huko karibu ya hiyo kundi na niweze kuacha Roho Mtakatifu aanze endelea kutuongoza. L'un d'eux a dit, laissez le Saint-Esprit conduire. Asema mmoja wao akasema tuache Roho Mtakatifu atuongoze. Mwingine akasema eh bien, de nouveaux problèmes plutôt et toutes sortes de choses surgir si cela n'est pas de Dieu, ça tombera de toute façon. Amen. Asema wakati kitu chochote kile kia Mungu kinatokea kama si hiyo kia Mungu kitaanguka haijalishi namna yoyote. Amen. Amen. Il est dit mais alors pourquoi laissons-les aller simplement de l'avant, mais nous aimons-nous les uns les autres. Amen. Asi watu wasonge mbele waendelee mbele, mimi sisi tupendane wamoja kwa wengine. Maana jambo ambalo tunapaswa kuona Mungu makutano tunapaswa kuwa ni mapendo ya mmoja kwa mwingine. Kosa ya ndugu yako unaona kama ni yako. Mubaraka ya ndugu yako unaona kama ni yako. Hapana, ndugu yako libarikiwa unaanza kutafuta kumuelimine. Hapana, ndugu yako alifanya kosa wewe unaanza kutafuta kumpublier. Unamtia kwa Facebook. Unapaswa kwenda kufanya nini kumuona. Ndio ile nabii anasema inapaswa kuwa ni mapendo ya mmoja kwa wengine. Il est dit, aimez-nous les uns les autres. Ne combattez pas les uns contre les autres. Amen. Amen. C'est tupendane wamoja kwa wengine na tusipigane wamoja kwa wengine. Nasema hapana mimi sipiganaki, sijui karateka, sijui mangume. Na mnazojua kuna pigana ni za mubaya kuliko leo anapigana hata kwa mangumi. Amen. Amina. Ndugu Branham anatuambia Jumapili nini? Wakati unasema mabaya ya mtumishi wa Mungu, usha kumuua. Ndio. Uko genocidaire. Criminel. Ndio. Asa mimi sijawahi kuua watu. Mimi uko nasema mabaya ya watoto wa Mungu. Uko muuaji. Amen.
Sasa mimi sipiganaki, sio kupigana. Tangu nazaliwa siyapigana. Mimi ile wakati uko nasema mabaya ya ndugu mwingine, uko unampiganisha. Amen. Mungu aturehemu sana. Amen. Il est dit, ne combattez pas les uns les autres. Tant que le diable réussira à vous amener à vous battre entre vous, lui n'aura plus de tout à combattre. Amen. Amen. Asema wakati shetani anamichonganisha na balita mnaanza kupigana, basi anabakia tu pale, hana tena vya kufanya. Na kufanya anaanza kumiangalia sasa, anaanza kuwatch TV. Asa acha bamalizana, si nipo benyewe kubenyewe. Ni ba frere bamalizana. Ni ba kutamsiba mimi, bonjo wanasema kama bako na kweli. Waache bamalizana. Si wanasema kama bonjo walipata nabii, waache shetani acha kumichonganisha sasa nikana sasa pale anaanza kumiwatch. Asichunga sasa tuone wenyewe watamalizia. Jo kazi ya shetani. Ya shetani kuchonganisha bantu usidi bapigane bavurugane. Yes. Shetani hajawahi kufurahia fasi kwenye piko ukweli. Anakuwa pale kwa kuleta nini? Madivision. Ça c'est vrai. Anakuwa pale kwa kuleta vita watu wapigane. Mungu aturehemu sana. Amina. Il est dit, lui n'aura plus de tout à combattre. Il se retirera. Cet aberrant pique-nique observant comme vous vous battez entre vous et se moquera de vous qui professent avoir le Saint-Esprit, mais que vous battez entre vous. Amen. Amen. Yeye atamichonganisha kisha anarudia wake nyumba kama tena kuikala kupitniki anabakia sasa iko na mimochi. Si mnasema kama Mungu na Saint-Esprit, sasa Mungu anapigana nini? Mungu anatetana juu ya nini? Mungu mnaamini message. Ndio message yenyewe mnaamini ya kuchambulana. Wakati mtu alifanya kosa unaenda kumtangaza. Bila kusaulika Jumapili nabii alisema nini? Kama ndugu alifanya kosa wala hakufanya kosa, uko na dura ya kumsema? Hapana. Wala nifasi kuingia mzuri. Iliingia bien. Wala tubarudie tena. Sasa kama ulifanya kosa, unaongelesha ndugu ule pale unafanya kosa. Unatoka sema, "Yo, mimi namubana leo nakatala kwa maana leo mimi namubana." Wewe utamatuma bwana unafanya nini na wewe? Kosa. Kama hautaenda kumuonya, funga mdomo. Unafunga kinywa. Je, tuko pamoja? Amen. Sasa kama ajabu leo haukumuona anafanya kosa, ulisikia kwa mtu mwingine. Asa ndugu fulani alifanya kosa. Wewe unatoka bila wenyewe mtu mwingine alikwambia ndugu fulani alifanya kosa, hauna ushuhuda wowote. Unatoka unaenda kusema, unajua ndugu fulani alifanya hivi na hivi. Utumekutumana unaona unafanya nini? Kosa. Hauna droit. Kama alifanya kosa hauna droit ya kumsema. Kama ulisikia kwa mtu mwingine hauna droit ya kumsema. Kwa kufanya ni kwenda kumuona. Va voir ton frère. Amen. Ili Matthieu 18 itimilike ni kwenda kumuona nini ndugu yako. Romains 14 verset 4 anasema nini? Wewe ni nani wa kwanza kumhukumu mtumishi wa mwingine? Romains 4:4 anasema nini? Kama sisi wote ni watumishi wa Bwana wa Mungu, sisi wote tuko watumishi. Tuko mkazi ya Mungu. Mtumishi wao wenyewe kwa madhabahu tuko na ubina, nyinyi wote mko watumishi. Amina. Mtu mwingine anataka kukuhukumu wewe kwa makosa ambayo ulifanya. Na wewe kwa mtumishi, sasa ule mtu ni nani unataka kuhukumu mtumishi wa mwingine? Hauna droit ya kumhukumu mtumishi wa Mungu sasa. Ila cha kufanya ni kukaa kimya kama hautaenda kumuonya. Na kama utaenda kumuonya, unapoenda kumuonya na nini? Na mapendo na utaratibu. Mungu aturehemu sana. Amen. Je continue. Frère Branham dit ceci. Ici c'est dans questions et réponses. Maswali na majibu de 1961 paragraphe 506. Il est dit ceci. Par exemple, si l'on surprenne frère Neville ou frère Junior ou frère 3 points, frère d'ici, un des diacres ou des administrateurs ou quelqu'un d'autre en train de mal comporter, je crois que c'est que l'église devrait faire. Ndugu Branham anasema hivi, wakati mnaweza kusurprendre ni mfano. Unamtanisha kama ndugu Neville, unajua ndugu Neville ndio kwa pastor Branham Tabernacle. Unamtanisha pastor tuseme, hiyo unafanya nini kosa kule? Unamtanisha frère Junior, alikuwa ni ndugu mwingine unyoa anaweza kutoka kunini ku Branham Tabernacle akaamini kama tulishamsema hapa siku moja. Ndio vile. Sema kama frère Junior Jackson aliweza kufanya nini division ku Branham Tabernacle baada ya kuona kazi ambayo ndugu Branham alikuwa anafanya, akasema Branham ni Mungu, akatoka kaenda kufanya yake makutano. Ndio ndugu Branham alikuwa anasema, wakati mnamuona ndugu Junior, mnaona ndugu Neville ambaye ni pastor Branham Tabernacle, wala administrateur yoyote au diacre au dada au ndugu, yuko nafanya kosa,
Pale maki kanisa iko na cha kufanya? Cha kufanya. Kia kanisa cha kufanya ndio gani? Kwenda kumsema? Hapana. Ni kumuona. Ni kwenda kumuona. Unaenda wewe peke binafsi, sema ndugu nilikuona uko unafanya hivi. Akishaitika na kwa ni ndugu wa mzuri. Kama unaona hautaenda wewe peke, mnaenda wawili ni vya mzuri? Ya mzuri. Ndio pale tulisema Jumapili, kama ndugu anaenda kumuonya dada, na yule dada anakuwa anaishi yeye peke. Wewe ndugu unaenda kumuonya. Hauna droit na wewe kwa juu na Biblia na Mungu alisema vile. Amina. Wakati Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza haya mambo kupitia nabii wa kizazi hakukuwa na aibu wala kompromis. Alikuwa anasema asema kama le capuchon de l'enfer. Asi njia ya kwenda jehanamu sasa ni wanawake. Wanaume wanakuwa wanaanguka mara mingi kuona wanawake. Wewe ukishamuona tu mwanamke unapasha kuanguka mkosa. Mwanamke vile kusudi aanguke mkosa ifo pa kwa ndugu yuko karibu yake kuna mgusagu. Na mgusagusa. Huko watu wakubwa mko naelewa. Ndio. Sasa wewe ndugu unaenda kumuonya dada. Unafika dada hakukuwa anajua mtaenda kumuonya. Anatoka wake mdushe wake kule msenge. Si mume wake. Sasa Fred asha kumuona. So unaanguka deja mkosa. Uzuri sana. Unaanguka mkosa. Ndio. Na vile kama mko nyiba wawili tu nyibe leo na dada nani wa kimwili binadimiki sasa kuniona basi tuonane sasa. Mnaonana mnaviharibisha. Mnaviharibisha. Lakini utaratibu wa kwenda kuonana mnakushaenda kama wawili? Ukishaenda wewe umoja ni mzuri piko wenyewe yuko na Roho Mtakatifu yuko na mwangika mpaka chini. Hata kama naona mwanamke pale hatafanya kosa. Ile utaratibu wa kumwangika chini vile tu achana na ile mambo. Achana na ile mambo. Je, tuko pamoja? Amen. Mungu aturehemu sana. Amina. Freba namo anasema hivi. Sasa ni mfano, aleta example, sio kusema kama ndugu Neville alifanya ile kosa wala baba yake. Anasema ni mfano. Ni mfano. Il dit par exemple, si l'on surprenne frère Neville ou frère Junior ou l'un des diacres ou des administrateurs ou quelqu'un d'autre en train de mal comporter, je crois que ce que l'Église devrait faire, c'est de se réunir pour prier pour ses frères. Amen. Amen. Est-ce que quelqu'un peut dire amen à ça? Amen. Est-ce que wakati nakutanisha ndugu Neville, wala umoja wa nani wa administrateur, wa diacre, wala mwanamemba wote wa kanisa. Kia kanisa kufanya ni kukutanana baombe wale wandugu. Est-ce que mtu anaweza kusema amina kwa ile neno? Ni amina. Amina ni mkubwa sana friend. Amina. Tu hapa kwenye tunaanguka sana. Sisi wote tunakutesha tuko kwenye makosa ina nafasi. Pale ya kumwombea mtu kama na huyo alifanya hiyo kosa, huyo anakuwa nini? Seven news. Pastor alifanya hivi. Diakoni alifanya hivi. Sasa wewe wakati ulifanya vile nani mwenye alisema? Kia kufanya ni kumuombea. Wala unaenda kumuonya. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen. C'est l'église doit se réunir et prier pour ses frères. Amen. Amen. Il a dit, s'il ne se met toujours pas en ordre, alors que des personnes aillent auprès de lui et chez les frères pour qu'ils soient réconciliés. Amen. Amen. Wakati mnamuombea wala mnaenda kumuonya, hauwezi kujirekebisha wala kurudia katika mstari. Unachukua sasa ndugu wa pili, maana utaratibu unaanza kutembeleka kama vile ya Mathayo 18. Wakati ndugu kama na ule alifanya kosa, mnaenda kumuonya, akishakatala mnaenda wa pili. Akishakatala ya tatu mnaleta nini kukanisa. Hapo piko utaratibu wenyewe nabii anasema, unampatia na siku 30 jours. Prema namo anasema, tutamsoma na Biblia namo. Anasema 30 jours. Unampatia 30 jours. Mwai 30 jours kama hayakuya kutubu mbele ya kanisa. Mnakuja sasa kwa kanisa mnasema, mnajua ndugu fulani alionekana kama miongoni mwetu ni nini? Ni mfanya dhambi wala mwenye mpagani. Sasa tangu leo tunamweka katika mikono ya nani? Ya shetani. Sasa kama alikuwa mtoto wa Mungu, kule vile aweze kupigwa zudi ya kujuta na nini? Arumudulie nani? Kristo. Sio sasa mnamtupa tangu mikono ya Mungu mumabaya, ni mapendo. Ni mumapendo frère. Ndio. Mnaomba na kuomba sasa kama ile mpepeo itapita huko mu Australia ibebe nyumba yake. Sasa mnamwambia ndugu sasa vile mbona sasa ndio ibebe nyumba yake kusudi ajute ile benye alifanya akiwa kuomba nini? Msamaha. Pale ndio vinakuwa vya mbaya sana. Sasa mwisho kutuambia kama tunakuja kupendana si benye kubenye ni amina ya mkubwa. Ndio. Sasa ile maombi yetu kuna muombea nayo yule ndugu na ingaliki ya mapendo.
kusudi ajute na venye alifanya kama ni makosa mumuombee. Amen. Yule ba mizlimana wanasema mnamuombea dua. Sasa sio dua. Mnamuombea maombi ya mapendo ya vitu vimfikie kule kusudi ajute venye alifanya akuye kuomba nini? Msamaha arudie kumsalia. Amen. Mungu aturehemu sana. Amen. Mimi nafasi ndio kwenye sisi tunakuwa tuko kupable, tuko kwenye makosa si bote ni nafasi. Pale ya kuombea ndugu yako na dada yako na kumuonya unakuwa ndio nani 9 news. Kama bilifanyika mtajuia kwangu. Mimi ndio ndanipatia news yote. Mimi ndio niko na mimi navijua. Mungu aturehemu sana. Je continue. Frère dit ceci. Il a dit alors lorsque deux personnes aillent auprès de lui, ayez chez les frères pour qu'ils soient réconciliés. Et si ensuite ils n'acceptent pas cela, alors dites-le devant l'église. Amen. Wale wandugu wanaenda sasa kumuona ule ndugu anakataa. Sasa ni jambo ya kufanya nini? Kuiambia nini kanisa? Mkishaiambia kanisa ndio napaswa kutembelea nini utaratibu ya kumweka mikono ya nani? Ya shetani. Sasa kusudi mtu aweke mikono ya shetani, maana kumwanzo kule akuwaka mnini Mkristo. Kama alikuwa Mkristo, wakati unafanya kosa tu na ile roho ya Kristo ndani yako, unasikia uko nini? Uko jijeo, uko mwenye hukumiwa. Ndio. Ndio ashake kukuona tu uko tayari kwa kuitika makosa. Ndio kushitika makosa na kuwa mtu wa mzuri wa confiance. Amen. Amina. Il est dit à l'église, voyez, aux pasteurs, aux anciens et toutes les autres personnes de le faire. Amen. Unaambia kanisa, pasteur na wazee wote wanasimama sasa wanafanya jambo kama na hiyo. Je ne crois pas qu'un comité de diacres ait le droit de chasser quelqu'un dans l'église ou quel conseil d'administration ou un pasteur ait le droit de le faire. Non. Frère Branham anasema, mimi siamini kama wahubiri wala wapasteri wala waadministratori wala badiaki biko na droit kumfukuza mtu mkanisa pana. Nikwambia nini kanisa. Baki kanisa ndio kuna neno ya mwisho. Na kanisa sio hii jengo. Kanisa ndio nyinyi. Wapasteri, wadiakre, wanamemba wote ndio wanafanya nini kanisa. Ndio biko na droit ya mwisho. Ya kusema huyu yeye anapatisha nini kanisa haya ni wakuweka tu mikono ya shetani. Mimi mambo kama na hayo biko anaanza kufanyika huko andehore ya vile kisi na mimi nimefundisha leo. Kama mtu alifanya kosa wala alifanya kosa kule vile pale ya kufanya ile utaratibu anafika anasema ndugu fulani msimpokee kule kanisa huko tulisha kumtenga. Bila fanyika ulimwengu wa utumwa. Ndio. Sasa kwa hiyo mtenga anabisha kule kanisa awe mtenga. Pasera acha mtenga yemo moya. Wala wewe ndugu ushamtenga ndugu yako na kanisa haijui. Ndugu na ndugu mkanisa moja hawasalimiana. Wewe kwako uko unaona kama ushaka kumtenga na kanisa haijui. Na hauna droit ya kumtenga ndugu. Wewe unapaswa kumtenga ni kanisa. Wewe pastor unamtenga dada yako. Juu ya nini? Makosa yenyewe inatumwa na mgongo. Dada na dada bashaka kutengana bo benyewe. Siwezi enda kwa mtu fulani kisha kwa hata nipatia sumu. Ushamtenga. Na una droit ya mtu. Wewe una droit ya kutenga mtu ni kanisa. Sasa wewe ushamtenga dada yako, ushamtenga ndugu yako. Ndugu Branham anasema hauna droit yoyote. Amen. Na kutenga mtu ni kanisa na kanisa napaswa kufuata ni utaratibu gani? Mathayo 18 kisi inasema. Mathayo 18 inasema mnaenda kumwona. Ya pili mnabeba mtu wa pili. Ya tatu naambia kanisa. Kanisa ishakatana ndio sasa ishakatana na kanisa wanatangaza sasa kwa kanisa siku fulani. Tunampatia yule mtu siku 30 jours ndio frère Branham anasema. Tunampatia yule mtu 30 jours. Ile 30 jours watu wanasema. Ndio watu washako na chuki, washako na hate, biko na roho ya nini? Ya Kaini ndani yao ya kuua tu mbio. Anafika anasema, vile alikatala na nakatala kanisa basi mshimama tu muoto mikono ya shetani. Mwisho mpatia tena 30 jours. Frère Branham anasema mpatia tena 30 jours. Mungu aturehemu sana. Je vais bientôt terminer. Ni juu ya leo tu mimi mafundisho yukaliki. Paragraphe 5 ça et 7. Frère Branham dit ceci. Je pense que si quelqu'un devait être chassé de la communauté, ce devrait être à cause d'une vie immorale. Amen. Sinawazia kwamba mtu akishafukuzwa na kundi wala community wala muundo, anapaswa kuwa ni mtu mwenye iko na maisha ambayo iko ya mchafu. Iko na reputation ya mbaya ya kuchafula watakatifu ya Mungu. Ou de quelque chose de ce genre. Wala jambo lingine kama na hiyo.
qui ferait qu'il est un indigne. Il n'a pas de faire comme nous asistahili. Par exemple, un homme qui viendrait ici pour suyer nos filles. Kwa mfano mtu anakuja hivi kusudi aweze kuchafula badada wetu. Ule mtu anakuja leo alipatia udada mimba. Kesho anapatia udada mimba. Kesho ule mtu tunaendelea kumchunga kweli. Na Biblia na mtu wa vile yuko na maisha machafu ndio kutupa nje. Namna kumtupa nje ndio ile utaratibu, sio kusema tu alifanya vile tunakuwa tunakutupa nje. Utaratibu mumfuate kwanza na yeye. Je, Mungu anafuata mzuri? Utaratibu fomu mumfuate kwanza na yeye. Mwenda kumuone ndugu ulifanya vile juu ya nini? Anasema ndugu ni shetani. Shetani sasa kupanda dhambi leo tena na jana na leo. Lakini huyu shetani mnaenda na ndugu wa pili tena. Mnamleta na kukanisa, mshifikia kukanisa pale unapatia sema 13 mnamtupa nje ni mpagani. Je continue. Si il espie nos filles ou pour il insulte nos femmes, il anaweza kutukana wanawake wetu et des choses comme cela, et qui continuera à confesser qu'il est un des nôtres. Anaweza kutukana chafura wadada, anatukana wa mama wala ya wadada wetu, kisha anaendelea kusema kama iko mmoja wa hii kanisa, il est l'un de nôtres ici. Vous voyez, maintenant si c'est quelqu'un de extérieur qui vient ici, eh bien, muone sasa kama ni mtu mwingine wa huko ambao anakuja hapa, eh bien, nous devons nous en occuper. Tunapaswa kumshughulikia. Mais quand on a affaire à une personne comme celle-là, une personne immorale qui essaye de faire l'amour avec nos femmes, c'est sasa wakati tunakuwa na mtu ambao yuko na maisha ambayo haistahili, yuko na jaribu kufanya mapenzi na wadada wetu, ou d'insulter nos filles, ila kwenda kuchafura wala kutukana wadada wetu, ou vous savez l'une ou l'autre chose de ce genre, ou de faire quelque chose d'immoral avec elle, ou de faire sortir nos petits garçons et de les pervertir, ou quelque chose comme cela. Amen. Anasema anakuwa na maisha ambayo haistahili, machafu, immoral, ambayo anaweza kutosha hata wa ndugu wa vijana kumstari ya neno. Yuko na maisha ambayo machafu kuna matosha kumstari ya neno. Mtu kama na ule tunapaswa kujiokipe naye. Ni kufanya naye kazi mbio. Hakuna mpatia muda ya mrefu. Yuko na gâcher experience ya watoto ya Mungu. Hakuna mpatia muda mrefu mtu kama na vile. Pale ndugu anaenda kufanya utaratibu. Diablo anamfuata. Kama ni wewe ndio unafanya kosa hivi, uende kumuona mbio unataka kukanisa. Mnafuata utaratibu, mnamuonye ndio. Au shakatale ile makosa ndio unafanya kama hata acha, mnamtupa wapi? Nje. Amen. Sasa leo watu watupanaki nje juu ya nini? Tushamtupa nje, tuonekana kama si hatuko kwa kiroho. Maandiko nasema tusitengane. Ile isikuwe kwa nini? Kwa maneno mabaya wala Sasa maandiko ndio yanasema watu wasitengane, sio kutengana ya vile. Sio kutengana ya vile. Ndio watu wanaanza kuchanganisha mambo. Kutenga mpagani katikati ya Bakristo sio makosa. Meba Kristo kutengana ndio nini makosa. Usini mtu mfikie mnamna ya kumtenga maana yake ukomasia alikuwa nini mpagani akukua Mkristo. Amen. Amen. Mungu amebariki sana. Je prends pourquoi nous ne sommes pas une dénomination. C'est kwa nini hatuko zehebu. Mfuate kwa makini, Frère Branham anasema hivi. Paragraphe 195. Maintenant, ne pouvez-vous dire pourquoi nous prenons la communion? Nous vous dirons pourquoi nous pratiquons le lavage des pieds et pourquoi nous voulons pas laisser les membres prendre la communion. Aseme muangalie, mtasema kwa nini tunakuwa tunachukua meza ya Bwana? Aseme nitamiambia kwa nini tunachukua meza ya Bwana na kwa nini tunakuwa na naushana nini miguu. Na kwa nini tunafanyaka hivyo na kwa nini hatuache wanamemba wafanye hiyo mambo? Si nous savons qu'il vivait dans le péché, tukishajua ya kwamba anaishi katika dhambi, c'est pourquoi ces 2 ou 3 dernières semaines, je suis allé à un membre à l'autre. Asema kwa maana moja katika hizi masemene ambazo zinapita 1, 2 au 3 nilienda kwa mwanamemba fulani. Vous avez vos petites querelles aussi. Mnakuwa na ile mambo mizozo katikati yenu nanyi. Il dit je suis allé là. Ne voulez pas parler à l'autre. Nikaenda huko nikaona umoja ambaye hataki kuzungumza kwa mwingine. Mimi wana member watu wanakusanyika kama kanisa moja.
Ni waaminio wote wa ujumbe. Ingawaje wakusanyikani mkanisa moja, mbona wanaamini wote kama William Mario Branham ni nabii wa kizazi? Wanaamini kama mihuri 7 inafunuli? Wanaamini kama tuko na ujumbe ambao unaturudisha mioyo ya watoto kwa wazazi ba? Mimi wakusanyikani fasi moja. Mimi hawasemeshanaki. Ni kitu kia mbaya sana. Mimi sasa kia mbaya sana, bali wanakusanyika fasi moja na wasemeshana na wasemeshanaki. Msikie ndugu Branham, watu kama na bali ni watu gani? Na ni jambo gani sasa tumana watu wasikuwa wanasemeshana? Ni kukosa nini upendo. Na tusidanganyane, kama hakuna upendo miongoni mwetu, hii mbingu yetu tunataka kuingia, hakuna mtu ataingia mbingu bila upendo. Tuta na mwimbaji anaimba ya kwamba c'est l'amour seul parfait qui entrera. Ni mapendo makamilifu pekee ambayo iko naingia mbingu. Na mbingu mle mwenyewe tuko naingia, sio mkose tunaenda kuikala tu hivi tunaenda kufikwa mata piko malipo. Ya wale wenyewe wako naingia mbingu. Amen. Na mbingu tuko naingia wakati tuko hapa kudunia. Ndio pale kwenye biko confusion sasa sana. Sasa mko naingia mbingu kudunia, moyo ugali na kula huko natembea. Ndio vile Frère Branham anasema. Anasema eternité. Milele tuko naingia wakati tuko tunaishi. Amina. Baki vile hapo kuna prepare wakati uko hapa sasa. Hapana wakati unakufa ndio tunaenda kukuombea wala tuende kukuimbia kusudi utoke kule kwa matuburi uingie muuzima. Inakuwa deja ucha c'est fini pour toi. Ndio. Baki umini unapaswa kuwa serious certain kama uko mtakatifu wakati uko unaishi. Unapaswa kuwa serious certain kama uko mtu mwenyewe unaingia muumilele na wakati uko unaishi. Amen. Amina. Mungu atubariki sana. Amen. Je continue. Frère Branham dit ceci. C'est pourquoi ces 2 ou 3 dernières semaines, je suis allé l'un des membres à l'autre. Savez-vous vos petites querelles aussi. Je suis allé l'un ne voulait pas parler à l'autre. Nikaenda umoja hawezi kuzungumza kwa mwingine. Et quand il s'est rencontré sur la route, il détournait la tête. Ase umoja zungumza na mwingine, wanakutana hata mjia anageuza lake kitu kusudi asimuone. Vinafanyika hata mlimwengu wa ujumbe leo. Hata muwasani watu biko vile. Banaamini wote ujumbe, mbona wasemeshanaki? Aba salimiana wanakutana hata mjia wanabeulana. Ndugu Branham aliona hizi roho zamani. Sio mambo yenyewe yanafanyika. Aliona hizi maroho zamani kama ziko. Watu kama na hawa wako leo. Na mtu kama yuko na roho kama na hivi, tusidanganyane. Hayamiliaka ujumbe wa Frère Branham. Amen. Hayakuwa na mapendo ndani yake. Hakuna mbingu zenye kunaingia. Tusidanganyane. Mbingu mule ni mapendo tu. Sasa wewe hauyafikia kiwango cha kumpenda ndugu yako ngana na mbeula, unakutana naye mjio na msula. Sasa wewe na mmoja ndio wanabili wako. Napiga kasifula zike. Nasema njoo nini tena kumbe acha muone adui wako. Adui wako tena mwaibu ujumbe uko na adui. Adui ni shetani. Amen. Na shetani akichangia ujumbe maana alishaamini. Na kishaamini sasa vita gani tena? Ni mwizi. Ni mlozi. Alifanyaje? Nani alikuambia hiyo mambo? Alishakuamini ile vita unachia Mungu. Amen. Mungu abariki sana. Amen. Hakuna uadui mu ujumbe. Tunapaswa kupendana sisi wote. Tunapaswa kuonana sisi wote kama ni mwili mmoja. Kilonda cha ndugu yako inakuwa ni kia? Mubaraka ya ndugu yako inakuwa? Kosa ya ndugu yako ni yako. Tushafikia mweko kiwango ndugu, tusidanganyane, hakuna mtu mwenye atabakia hapa kwa dunia. Na hii troisième guerre mondiale tuko na organize very soon. Troisième guerre mondiale iko nafanyika. Mshajua ile news? Ndio. Mnafataka news lakini. Frère Branham anasema nini? Muangalie Roi du Nord. Tukishaangalia Roi du Nord anasema ni Russie. Zamani alikuwa anaita Russes. Ndio alikuwa anaitwa operation yake ya zamani kwa ni Russes. Russia. Leo ni Russia. Meza mara kwa anaita ni Russes. Sasa leo wanasema Russie, Roi du Nord. Sasa angalia venye Roi du Nord iko nafanya leo. Wewe na Ukraine ni vita yende sasa kufanyika saa yoyote. Sasa ile troisième guerre mondiale Frère Branham anasema dunia itakuwa ni maifu tu. Sasa wewe uko ule mtakatifu sasa wewe unaenda kutanana na Kristo, wewe unganiki na bisule na mwenzako ndugu na mwenzako dada. Wewe utadanganya kama uko unaingia na wewe mbingu pamoja na ule mtu. Tusidanganyane. Wewe tuambiane ndio ukweli. Amen. Unatakubali ukweli tunasonga naye baba. Ndio. Na mbingu ziko za bali wenyewe wanapigana kwa nguvu.
Mungu aturehemu sana. Amen. Ni vya vigumu sana mengi message tuliamini. Ndio, ndio. Message ni ya kuambiana ukweli, hapana kutafuta watu kwa mabega. Tu basi kuambiana ukweli. Ndio. Na ukweli yote, hakuna ukweli mwingine andeuri ya hii yote tunasema. Kama wewe dada unakutana na ndugu yako mjio, unakutana njoo ule fulani ule nilimlota usiku, unapitia huko hivi. Unaamini ujumbe wa Frere Branham. Mnakutana kama ni shopping center, sasa njoo unaangalia pembeni asinioni. Na hizi mamaski washa kumeteza corona, unaipandisha mpaka huko. Tena upite huko sio yeye, njoo yeye. Maski inakupata pataje. Frere Branham anasema ukishakuwa mke wangu kiabili kiabisi ule au yamini uko mpagano. Sasa leo upagano wako uko naenda nayo wapi? Si ubakie hapo kwa sababu ulimwengu kufanya vatiro upate pesa, uende kwa plage, uende kwa bar, kunywa na kutupombe. Biko na raha yako, wale wanakunywa ile mapombe wako na raha yako. Ndio. Wakati uko nakunywa na mafiere Frere, sasa sina kwa mfiere na jichoni uko na ngarangara. Unakuwa na mafiere, anaacha mgulu nyingine basi hapo. Budogo hapo mwenyewe ndio mbio. Wewe ndio unafanya ile raha wale kule pembeni. Pale ya kupoteza muda yangu hapa bure, sio kwa Mkristo kumbe uangalifu wa bisu ule. Wakusulana. Unamwona ndugu yako unaangalia pembeni. Na hii fasi tungefanya kwa injili kidogo kusudi tuilamushe kwa mioyo zenyewe zisha kulala. Kabisa. Hii ilikuwa ni injili ya kulala. Hivyo tuisome tu vile sina bia na anasema tu ndio kinywa kilio ruhusiwa. Amina. Mungu aturehemu sana. Amina. Mungu atusamehe sana. Amen. Il est dit et quand ils rencontrent sur la route il raconte sur la route de tourner la tête. Honte à vous. Asema haya kwenu. Haya kwa wandugu kama na hao na wadada kama na hao. Ndio. Wenyewe wapendaki kusalimiana. Wenyewe wapendaki kuonana hata njia. Wewe ndugu hujui kwenye dada yako anakuwa naishi. Wewe dada hujui kwenye ndugu yako anakuwa naishi. Kwa mfano Kristo anakuja leo. Asema Frere rasmoni tuonyesha kwa Frere mtu unasema si kwa YouTube tunakutana hata tunanje kukanisa. Vya ole sana. Mnakutana tu ndio na kukanisa wewe unataka kwa naishi. Wewe uko sawa sawa na wewe kabisa ule. Hii. Mungu sawa sawa. Hujui kwenye ndugu yako anaishi. Kwanza wakati nani Melkisedek anaenda kulunguza nini Sodoma. Akasema hapana sitapita hapa vile. Mimi na hapa piko rafiki yangu Abraham. Alikuwa mjeko anapita. Mimi alikuwa anajua kwa Abraham, akaenda kumtembelea. Ndio alikuwa anajua kwake. Ingekuwa kwa anajua kwa Abraham angepitaka kwenda kulunguza nini lake Sodoma na. Ndio. Mimi anaenda kumtembelea nini Abraham ndio alikuwa anajua kwake. Kristo anaweza kufanya jambo kama na hayo. Anasema Kristo anatembelea kama siko ndani ya mioyo zetu leo. Ndio Abraham anasema il est dans le corps de racheter. Sous forme du Saint-Esprit. Anakutembelea anasema leo mimi nataka unionyeshe kwa ndugu fulani. Sasa mimi sipati wako tunakutana ndio tukukanisa. Huko mtu waone sana. Hontavu. Frere Branham anasema haya kwako. Kwa mtu kama nauli. Kama ni dada haya, kama ni ndugu haya. Unakutana na ndugu yako unapiga kichwa pembeni una msula, wewe unapiga kale kasifre unafanya kama mjuzi. Frere si vitu hata sio nafanya. Wewe kuna mmoja ndio anaipiga unasikia hiyo tena ni sifleni. Kumbe kuna msula ndugu yake tu. Sio vile, kwa sababu anapiga Frere wao vijua kasi vile watasikia. Frere champion. Frere champion. Ndio vile wanafanya kama ni madada kama yale. Unasikia kasi vile tu. Sasa ndugu na ndugu ule wala dada na dada wao. Frere Branham anasema haya kwa Mungu aturehemu sana. Ndio kwa maana tulisema ya kwamba tushasema kama sisi hatuko benye mazambi, hatuko benye makosa, tunamfanya Mungu Mungu. Kila mtu yote aonekane yuko mwenye makosa kila sana kila dakika. Kama ukosea mkuzungumuza, unasukukosea mkusema, wala mkutamani wala matendo yako. Ndio. Wewe unatendaka namna gani wakati uko tukio? Wakati ndugu anafanya kosa unatendaka namna gani? Ndio. Mungu aturehemu sana. Amen. Nataka kumalizia mnipe razi. Ndio. Il est dit honte à vous. Vous qui avez pris la coupe bénie de Dieu au-dessus de cet autel-ci, vous qui vous êtes appelés frères et sœurs et qui ensuite prenez le téléphone et commencez à parler le mal des autres. Amen. Anasema haya kwenu. Ninyi ambao mnaweza kuchukua kikombe kimoja hapa kwa madhabahu. Na kikombe tulishasema si hapa hakuna mkate na divai. Tusaulika tuachie banani? Bashabade. Ndio. Si hapa tuko nini?
Hakuna mambo hapa. Tunazalaka umoyomo. Ndio vile Kristo anasema. Ndio. Sasa ataita kila mmoja katika kitabu. Mwapele ya Mungu ni mmoja. Hapana vya kiroho na vya kimwili, hakuna vya shabade hapo. Mambo ya Mungu vya kimwili na vya kiroho tunaona mambo ya Mungu vya kiroho. Ile kupe ambapo tuko nachukua kumeza ya Bwana hapa. Hapo tuko kumeza ya Bwana. Ndio. Nasema ni neno ya Mungu ya wakati. Tuko fasi moja tuko tunaikula, tunasikia neno pamoja sisi bote. Haleluya. Tunachangia kwa ile mkate sisi bote. Hapo neno ya Mungu tuko tunakula sisi bote kwa saa moja. Amen. Tunasema amina kwa neno ya Mungu sisi bote. Ndio. Wewe unakuwa wa kwanza kuchukua telefoni. Ndugu Branham anaenda mbali sana. Anasema telefoni, anasema unakamata telefoni unaanza kusema mabaya ya ndugu kwa mwingine ndugu. Sio kwa mpagani mwingine. Ni ndugu mwingine unaweza sema mabaya ya ndugu kwa ule mwingine ndugu. Ndugu anasema haya kwako. Amen. Mtu mwenye ole sana wa kimwili. Na mambo ya kimwili haingii katika ufalme wa Mungu. Hapana. Mambo ya Mungu ni ya kiroho, Na maandiko yanasema nini? Siku za mwisho. Waabudu wa kweli watamwabudu Kristo katika roho na kweli. Na Kristo anataka waabudu wa kweli ambao wakati atakuja yeye Kristo awakutanishe wako katika nini imani. Naamini imani, hakuna ingine imani ambayo tuko nayo kinyume ambao ya huyu Bwana kuletea. Amina. Kama unatafuta uokolewe wao ule mtu onyeko katika imani ya kweli, amini maneno ya huyu Bwana kuletea. Amina. Ukishamini maneno ukiamba na maana bado uko mtu ambayo uko na dumu katika nini imani. Amen. Amen. Kumwamini ndugu Branham sio kurandre kilte mjini ya Branham. Sio kufanya kanisa mjini ya Branham ndio kumwamini Branham. Kumwamini William Branham ni kukubali maneno yote yeye alisema kama ni maneno ya Mungu. Na tunaimeke en pratique. Amen. Amen. Hiyo nyana kuonesha tunaamini kama ni maneno ya Mungu. Hatuna droit kukamata telefoni kuanza kusema mabaya ya ndugu kwa mwingine ndugu. Sasa watu wana exaggerate, wanakuwa evolue, wana civilize. Pale kusema kwa mwingine ndugu anasema nikishamwambia huyu ndugu kuna wanakuwa wanafika atamwambia. Unaenda kumsema sasa kwa mpagani ndio unaviharibisha sana. Tena sana. Unaviharibisha sana. Hata kama ndugu alifanya kosa Fred na rudilia tena. Hauna droit ya kwenda kumsengenya wala kumsema. Yenyewe uko nayo droit ya kufanya uende umuone. Wala umuombee. Ndio Fred Branham anasema. Unapiga magoti mnamuombea. Wala unaenda kumuonya. Wala kama sasa kamata telefoni unaanza kumsengenya unafanya dhambi. Unafanya kosa. Ile dit. Si vous ne pouvez pas dire du bien de quelqu'un, alors ne parlez pas du tout. Souvenez-vous, Dieu vous en tiendra pour responsable aussi, longtemps que cette sorte d'esprit est en vous. Amen. Nasema wakati wote hauna tayari kwa kusema mazuri ya ndugu fulani, ubakie nini kimya. Baba ushakuwa mtu wa kusema mabaya ya ndugu wala mabaya ya dada yoyote ule. Maana ile wakati Mungu atakukama unakuwa responsible wa ile mambo. Mungu aturehemu sana. Amen. Ndiye kubelise. Amina. Je, tuko pamoja? Ndio. Na mimi tunaweza kushimamia hapa kwa ajili ya siku ya leo. Tunaweka mkato tutaendelea Jumapili ijayo kama Mungu anatujia msaada. Ndio. Ile kwa kuretenire ile kusema hakuna mtu nyeko na droit ya kuweza kumsema nani ndugu yake au dada yake. Dada hana droit ya kumsema ndugu na ndugu hana droit ya kumsema dada. Kama ndugu alifanya kosa wala hakufanya kosa hauna droit ya kumsema. Kia kufanya ni wewe kupiga magoti unamwombea au unaenda na kwenda kumuona unapaswa kufanya nini na mapendo. Ndio pale kwenye ndugu Branham alisema nini? Alienda kutembea Kentucky siku moja akakutanisha banyama batatu. Singe, 3 singe. Sasa singe mmoja anafunga nini masikio. Mimi sitaki kusikia makosa ya nini? Ya ndugu yangu. Sitaki. Mnyama kale. Mwingine anafunga mengi, sitaki kuona makosa ya ndugu. Mwingine anafunga kinywa, sitaki kusema makosa ya nani? Ni banyama batatu. Fred Branham yuko anasema mseo de deuxième partie. Toi nimuoneshe ile picture. Je crois niko na ile photo hapa. Fred Branham anasema, mwangalie ile photo, mtenda kusoma mule mseo de. Est-ce que vous aimez le prophète? Amen. Hii photo ya baba nyama sio Fred Branham aliweza kuidesina. Alitanisha ana visiter kwa Kentucky akanisha hii photo iko pale. Akapata inspiration pale. Asema aba wanyama bangekuwa ndio vile kisi binadamu ba sasa bangekuwa kama vile kanisa shaka nyakuliwa zamani.
Juu iko inatibifia mapendo moya vyaoni hivyo. Aka kama anafunga wake nini asema sitaki kusikia makosa ya ndugu. Hata kama hawakusema wewe ukishakuwa tu pale tayari kwa kusikiliza. Uko mwenye makosa. Sasa hapana frère haiko milioni nilisema ni fulani ndio sasa ulikuwa unasikiliza juu ya nini? Wakati anaanza kuvisema singemkatalia. Wewe unamwambia ndugu hivi wenyewe uko unasema hapa uko tayari kwa kuvisema presence ya huyu ndugu akishakuwa hapa. Ile ndio kwa fimbo hili. Ndio. Sasa fulani alifanya. Sasa okay sawa. Sorry sitaki kusikia